Mtume Muhammad aliwa sinia. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
الذي خلق الإنسان فسوى، الذي قدر فهدى، الذي أخرج المرعى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تمحى بنا ذنبنا الصغير والكبير، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدًا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، ونما وتكوف ما إسلام وانزاني ومتوم محمد صلى الله عليه وسلم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رسم همدي الله سبحانه وتعالى Hebahati bole ikambade arivayo, nado urilishana muo ata itarekhi ya leo. Arijan ilie, yaribe nguvu za ushinda, rijeri tekeleze amana, mengonumazi amana ikamba, dirazitika mwonima mengozatu, nade amana ya ini ya usilamu. Amana ikamba wananya ni hikaka rai tekeleza, narijue amba vavahanu ikamba ritosi kwa hanguvu, Rijieleze maanati ni karatekeleza amana iyo. Yode maana bangyo wajib maislam. Hai ni manada maislam. Hatekeleze i amana ya usilam. Na i amana iyo. Doi kwamba inatongotao. Ima di kamba waudo uzilagu wao. Ima ikamba waudo uzisomao. Ima ikamba waudo uziki yao. Yode namna mtume sasala marambia. Tumarambia rumahadith. Amba kuna aliman. Ngebidu kefundi. Wahambio anadam. Nika kusifundi au nika kusinai fursu hambio wanadamu. Au mutaaliman. Gebidoke mengonumua tuika au watosoma wailewe. Au mustamian au ke mengonumua tuika unwajohikia. Yaboto ngotaru hizo. Izo sifa za manadamu mwenza iman. Manadamu mwenza iman. Asura na haniza mungu. Nika asurungwa kwelu. Nika asurungwa ntabo izo za haina mungu. Atuenda jeleze uhu. Beza tunur tumshudia mba bismillahi mashallah. Waina imani mana tekelezo imani. Mwananya alona imani atovulikia, atosoma, atotaha ajue ya kemurda wala ikabadu wazurungwa. Yode mana wananyangu. Nimambio na balazimu rimuhimi demu latu mwezimgu. Mana rina wananyatu wengi. Ikambale razin wakomea. Ike mwezimgu awalishe na nguvu atawapare faidazin na kuashinda waji. Va wanadamu ikambale razin wanamuo. Demwe zimu warende zire wepia. Hata zimu ikambale zirongo wao. Kwa tuzi ikia wala kwa suzuona. Mwananya mwezimu wa huwa nguvu. Ahuwa formu. Ahuwa suraya. Ahuwa maye za portablo. Una wifi dagoni. Una troaje. Una venji. Gawe na tijida wabi. Hata tawe ngodungo makalima ya mwela tumezimu. Lazimu imidia mungu mwambia alhamdulillah. Tiu imidia mungu. Zabari haukamba mwezimu wa huwenzi. Ima nehikatu wango zurongo lwa uzila, hushindu uzirenge, alhamdulillah, bali nehikaku wazirenga, kasuiri mwananyangu, amba nga wamengonu mwantu kwa amba, duwa tsotiluwa uharume listi mbeli za mungu, amba wantu wala wakamengonu mwantu ikawo, duwa kawubenza edini ya usilamu. Na wansingaruju wao pia si, ya ukaya usikuwa kiyama, karnaka uvingaze suraika amba derulo nizo duniani, karnaka uvingaze marike kamba derulo nizo, karna uvinge magarne ma nezevila na wantu washi wazuri na wantu baba wazuri kamba duwa rufungia la, Deyu kwamba shiturito ivingao kalbun salim muwaraha na muwarahara wawurahara hasababu deyu Quran wawurahara wakati kambado vulikao mawanywa wawurahara wakati kambado nahazi wao wawwe nahaniziha yode shirahatao muo wa kisilamu. Yode mana wananyangu watukufu. Nyono maslaha mba hainu wakati kambado ritoshele wao ataringia rumadarasa lazimu mtu amumidye mungu. Watukufu rirende aada. Wala karto lisha aada yo. Wala karna uparozia, mana haja si anamihima. Yavu risujwa pia si amba fatiha ya haja, iyo irendeha ada tena irendeha muhimu, harumasi amba haini dakika, ritekeleze fatiha haja. Zabari, hauka wananyatu pia, haini mtunge na haja. Vawala wananyai kamba nguashindra wabihaze teksto, haujele za kawami fulani tinatabu. Vawala wananyai kamba kwa shindra wabeha, ama nguwa uharumwe darisa wode kina. Balva wala wana nyaika mbali wo.
kwati arumaze darsa amma ka lazimu ra wadala ka lazimu ra wadala ni namna yote na rina bangu ya wananya tuikamba leo wa mahaburi noho wa jama za tuikamba watende mbele za Mungu lazimu tena risu wadali abange yode mana ambari hire nde ada amba kabla karangi aruma darsa yatu lazima wananyangu ambari eseye rito ifatia haja mwezi Mungu arukubali yes duwa piasi arutowe mwonyuma stambi kamba derizi nshio mwezi Mungu aruwafikishe na idawa inu dawa ikamba na mjue amba haini vahanui kamba do valio khairi ya vahanui kamba lazimu mtu aelewe aelewe namna mnashi watukufu kavati manadamu ikamba atorenga omwiri kavati manadamu atorenga obwe endre areme mwonyuma mwiri mbana ne kaurenge bwe ndo ngoro haruma mwiri kama kausina marunda ratoromwa mbungi ya masera yonde mana wananyangu amba lazimu rifanye jitihadi amba mwananya usona amba wawu kana haja ikubaliwa wawu ikubaliwa bavu wananya tuikamba wawawade wawu kubaliwa beru na wananya tuikamba tujuru atavasa wa haruma tabu wawu kubaliwa beru na wananya tuikamba tujuru wa haruma sufra rina wananya tujuru na watu wawu pia watovenza wazihiriwa watovenza melewadua dewa sawadea ya ukambalewo lazimu ne hikaya wapara fundi ya wafanye dua lazimu wapare enero wa mlivye kwa sina enero ya mungu wa juru kaya wawo kwa tusu utuwa mbiwa wanada mungu kabaminga minatabu yode maana ambari hile ndi ada haini wakati rifanyao darsa lazimu rito ifatia haja ilo wanada muonti pia wake wanada muwabara haka haini mtu mnyezi mgu ya moko ye ze haja zahe ne ze tabu ikambadi alunisu abenge rito ifatia haja hiyo yuka baraka nasi ngerje ringi ya haruma imaudon ikamba ngandora unga kamba dera ndi sajana darse kamba iturwadi ya baraka kamu wawenze ituka mwafaka na wasi piasi rawasi kamba derilio nana watu jao apre nana walaika ondu wasufanya ujiti hadi ata wapartaje wananyao video noidi wapareze faida pia insha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim astaghfirullah أستغفر الله لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر ربي ثم أتوب إليه تب علينا يا ربي يا تواب وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا يَا اللَّهُ يَا كَرِيمُ mwezi mguri suhumi ya nautasali ni Qur'an yaho ya Allah. Mwezi mguri na wananya ikamba le razinu wa hutawasaliyo na wawe heze tabi ikamba dualo nizo ya Allah. Mwezi mguri rahata mamu ya tulifanya dua inu hele zina laho ni mazina mengu shenda ikamba dua ya umba ya Allah. Mwezi mguri na wananya tu ikamba nguwa haruma tabu za maesha ya Rabbi kwa sina mtu wa watuwa tabu ni vawe nekasde wawe ya Allah. Mwezi ni kwa suju wa zijirio au zendawa ya Allah kwa sina mtu wa wadiriki ni kasde wawe ya Allah. Mwezi mguri na wananyatu ikamba leo watahawa na waharumanrolo ya maha na maha be kwa hisata mambeli zaho ya Allah. Mwezi mgunga wananyatu ikamba leo waharuma utumba na onwa meriteo wa kiharumanrolo za baraka ama mwezi mgu huwa shishia nrolo zao ya Allah. Mwezi mguri na wananya ikamba wajihanti tayari juma udhulumu wanyao hamasahiri na mazetuani ya Allah. Mwezi mungo juwe mazina ya atu waswatu ikamba derulio vanu ritaho hajazinu ya Allah. Mwezi mungu nano watobanu ikamba kwa yangi ya harume direkte inu ya Rabbi usido adale baodu wananyatu pia ya Allah. Mwezi mungu artawasalio ya Allah mwezi mungu rikubalie dua. Ya Rabbi rilembele ya malagon hatu. Ya Rabbi rilembele ya harumazi hazizatu. Ya Rabbi rilembele ya haruma mirabayatu. Ya Rabbi nrolo zatu zilembele ya Allah. Wala karsina mtu wa humregea na hikaside wawe ya Allah. Mwezi mungu ritawasali yonezi aya za Qur'an. Ritawasali nizi adnya za mtume Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Mwezi mungu jahili yedua ikamba deru tuifanya wabani kebabu albaraka ya tupia siya rabbal alamin.
Mwezi mgu haini mojaba ni kamba dialona muhima ya Rabbi wako muhima wahi. Haini mojaba ni kamba dialona masahiri mwilini ya Rabbi mwezi mgu menye masahiri yao mregeze suya ya khairi. Haini mwananya ikamba dialona wananyatu walio wade hasbabu dey corona hau maradhi zangina malaptali. Ya Rabbi wananyatu ikamba duwa liyo maendikape. Ya Rabbi wanawatu ikamba duwa rengwa ni masista sosial. Ya Rabbi wanawatu ikamba duwa liyo haruma ze prizo. Ya Rabbi wanawatu ikamba duwa fanya oze baki. Ya Rabbi wanawatu ikamba duwa angamia haruma ule vina wizi. Ya Rabbi duwa wanawatu ikamba wangamia mavareni vavu hata wakazo mazinape ombo madelenka. Ya Rabbi ngaruhume ya uwadiriki wanruwa upia uwaregeze haruma ze kweli ya Rabbala alamin. Ya Allahu ngaruhusu suli yao ya Allahu. Ya Allahu karitina mwela tuwe kaside wawe ya Allahu. Mwezi mgo wari benzao uwa benze ya Allahu. Wari tukuzao uwa tukuze ya Allahu. Nanu wari vungu wa mwezi mgu wa samihu wa bema ishabora dunia ni banu atawadale namna urienga ya Allahu. Mwezi mgu haini mtu kwa mbadi atosaidi yao darasazinu mwezi mgu msaidie maisha ya ya Allahu. Mwezi mgu atotaha wazimenye mnyezi mgu tuwa benzi ya be utiwarende na utiwalibe na ya Allahu. Mwezi mgu jangye mamo ya tu ya ikieze kwelu ya rongozi kwelu ya nshimweni mwaze kwelu ya Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك باسمك يا الله يا من إذا دعيت به أجاب يا الله يا من إذا سئلت به أعطيت يا الله. اللهم صل على محمد يا الله صل على النبي المصطفى يا الله ارحمنا رحمة من عندك يا الله اغفر لنا حوبنا يا الله. اللهم إنا نسألك باسمك الكريم يا الله يا من إذا دعيت به أجاب يا الله يا من إذا دعيت به أجاب يا الله يا من خلق الأرض والسماء يا الله. اللهم اغفر لنا ذنوبنا يا الله وكفر عنا سيئاتنا يا الله وتوفنا مع الأبرار يا الله. إلهنا اللهم لا تقيم رجاءنا يا الله. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك يا الله. اللهم سامحنا على ذنوبنا يا الله. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت. بارك لنا الخير فيما أعطيت وقنا بفضلك يا رب نكفنا شر ما قضيت. فإنك سبحانك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت
فلك الحمد يا الله ولك الشكر يا الله على ما أنعمت به وأوليك نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك اللهم يسر لنا أمورنا ما راحت لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا والخليفة في أهلنا اللهم اطمس على وجوه أعدائنا إلهنا ليس لنا سواك من يحمينا اشفعنا بشفائك يا الله اللهم إنا نسألك الرضا والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نحمدك حمدا كثيرا اللهم إنا نسبحك بكرة وأصيلا اللهم أنت العالم بكل حال يا مجري السحاب يا هازم الأحزاب اللهم عليك بجميع أعداءنا يا الله اللهم لا تترك على وجه الأرض ساحر أو ساحرة اللهم أبطل أسحار اليهود والنصارى اللهم طهر أجسادنا من الحقد والحسد وطهر بيوتنا من الغل والحقد اللهم إنا نسألك باسمك العظيم يا عظيم يا عظيم يا عظيم التف بنا بما جارت به المقادير اللهم يسر لنا فإن تيسير العسير عليك يسير ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأخيار محمدا مصطفى المختار بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Mwezi muna rukubaliye dua. Arito harumaze tambi kamba. Birlo nizo. Ajayili awoko wananyatu onsipia ikwamba leo. Dualu haruma difficulty. Wana watu ikamba dualu haruma tabu. Mwezi mungu awarende wana wasudi hivu. Insha Allah. Maislam. Rena masuala manne. Ikwamba masuala yao. Yarege ya kawaida haruma darsazatu. Lazim uritekeleze amana, maana wananyatu ikamba duwauzisa masuala yao, walindao majawabu wakati mwingi, nangejoto ngeza ikingabu bandu ikamba wakawiele wanai au wakawiele wazaidi, watu engeza maarifa. Suala ya handa watukufu, mwananya aunisa, asaha ya juwe ya hukma, ikamba tongo skore ndreha wakati ikamba du mwananya alolo wa mtumshe, vauskutaila amba wamaya tu, walishi amba aru mwana yepatana na mmewahe vo ujavaunisiwa amba umana ola nizo aparisiwa na untushewahe. Bandi za fami au bandi za malago vo ujua uka osiku ikamba do mwenye aparanao na mshewahe amba dunia vo ujua amba vanile odi aparanao na wae ata vo uja inlia amba bon aparhania na untushewahe au kaparhania. Bayi nwa habahati nyizuri. Tis amini amba tongo murdi hizo ziko fanshiha. Kabati mtu ikuamba kaparo parisabiki. Alhamdulillah kila ikuamba bayi nguwa wala. Aka lolo alishwa. Bela alhamdulillah sito ikuamba parahaniano ntusha. Yode tongo nyizuri. Ya hentongo hiyo do ikuamba. Kabla karajibu ye yesu ala. Duka ya haini mtu ikuamba duwa kufanyi ada hiyo. Ye mazwea yao. Rekama ore, rekamu wali, rekanzu wani, rekanga ja. Ama oja ili ukaya alhamdulillah. Eka wantu wakaa ntingu walindao, basi woto jaila ukaya alhamdulillah imana parhani. Kabati ya parangwa kaparhania, baba ingwa ulamrika uhaka urule rahane zepine za kulasi.
Ama hujibwe suala wananyangu. Kabati dalilu itoko yonzi. Walazi latitwabia ikao zikubali wana usilamu. Ya ukamba leo. Mtu mshele raika amba de afungiwa uskuhanda patanao na mmewahe. Ambal dunia pia waje wajua amba vani leo do ya lala na mmewahe. Yala madwe ya ikao ti madwe ya mazuri. Yala madwe ikamba katu kubali wa nishara nisha usilamu. Yala madwe ikao ngao ori mo binadamu ngao ori mainirongo lwao o binadamu wawona haya. Maisilamu karti wakati wa ukamba wanadamu wajewa nishi haruma ujinga. Wala risielewa mba bo wantu wa hale wa korenda na amu. Wananyangu katika mba do za korendo na wantu wa hale. Yoti tafsiri amba nehika wasirilio lewo ruono amba rabuzi wetina kamba ruhungu ya Qur'an au hadithi ya mtume. Na rutuangalo binadamu. Wakatika amba leo do mtu mshe alolwa. Rendera keti mlongo juu amba vandi silinda ruone amba neka aparisona untushewai au kaparisiwa. Tafsiri izo ntongo yiku amba maisilamu kasupatana na idini ya usilamu. Kasina dalili toko yonti wala kavunamna amba ubinadamu rabuzi wetina dalili ya Qur'ani. Ubinadamu rabuzi kausuku balitua biyamanizo. Tena natota huwa nivele hebarua. Harumwa wa baba tuna wama yatu. Harumwa wa nanyangu maisilamu ikamba. Wanyu ujua mba nrolo zifanyishi ha. Mnajukuma wakati kama dombuli yao tabia murde hizo zijiri. O arabu zo ujiri manama. Majalisi dhikri la ilmu. Timuononge direkte yavo. Egypti yo tabia. Ika yode hada ya Egypti. Egypti neka mtu mshengu lola. Wo mvinge mtu mshe wende wa mti ya lote li na mwenye. Wakenti montivala ata mwenye ya rohajambe kase boti mparsana mtu mshe. Be yotobia kijahilia, yotobia kiujinga. Yo adambovu, yo adaikamba kaisali kena na usilamu. Mana uoteze fshihere. Mana leo ngariparao amba leo ata ngarilabanao. Ngarhunro mtu mshe kwamba rikomu mwona tuwabia sifanyao. Rakona mwendo wa wendrao. Rakona mbiwa zendrao pia. Apre rijara mba ukaya. Haribala ngarilabo mungu bal. Hata ngabo bandhi ya wantu washe. Wawujua wenda wambiwa nezefami ukaya. Risitiri. Wambiwa wanadamu amba humparisana mtu shahe. Vala bayungwa ula mlikao. Handi haka za kopa. Haka udwangwa taksi hawa haka ubu wa kipu. De. Wawujua wabiri inu aranj. Ya uka mwenye hatikile jukuma la hamba hende bala risalamu ati mparisa muri hama vurema wala hawla wala kuwata illa billah. Mwananya ikamba duwa uzise suala yoti tabia ya kisilamu. Walahu mtu kubalizi fanyu wa harumwe famiahi uoteze fshihere wa kibinadamu. Walahu mtu kubalizi renrehe valango tezo shire mwananyu mtu mshi. Nana webwe mwenye mtu baba wa baraka. Ikamba do wakubali wende wareme salamu kana mulinde bo mangoni bami done done de nafanya rapport sexuel njenre salamu ni mwambie izo tabia za uteze fshiri. Ikao wananyangu au usilamu ka utukubali tabiambi au usilamu haziao do protege maislamu au usilamu do protege ubinadamu au usilamu do urengeleza maislamu wake haruma usawa na ubinadamu aweka ijaleo haruma la madwe ya hatu. Harumazi la adaza hatu. Na rendera angale haini mbandungu ikuamba deilombo ovu. Rito we. Bahimengoni maze nungo zilombo ovu harumabandwi. Zamalago zifanyawo ze adazao. De tobi ya yaudoli nda ukabane mtu mshele ungu tamilwa. Izo tobi ya mbovu. Izo nungo ikuamba kasiza usilamu wala kesu alikani na ubinadamu. Tisi na maana ndenge wakati mwingi. Au nto ayana hadithi. Kabati manadamu ya jokubali. Eka kwelie na haya. Eka woti mdu ya remanazi ni Daudu. Amba ya jokubalile wo. Ye famiye ndi ya kenti idom linda ukaya. Ndo urambe izo waona. Ala ya kuli hali. Wei mrumsheika o mtumisa salama. Haunisa. Amba leo wakati warenge mtumshe woi. Wamuona ukaya. Wei mtu ya mstahiki umtuli ya zenguo. Yabosa uono kayo yu valori ya hao. Haini wenda wazi unrambi. Lazimuike wende sitara ya hai. Haini wenda wazunda njema, lazimu ike wede sitara wahai. Be wallahi ladhim, izo mila za utezefshere, izo mila mbovu, izo mila za tabiambi, ika uke suali kiana na usilamu itu kwa uyonzi. So ala yabili wananya, mananya aonisa, amba eba harumu usilamu, wakati naona mtu mme, mtu baba ola, lewe roho yangu nge, isimvenza, savidini ngani mwanzo. Tende tambia jama zangu au nga mjambilo arumero uka lazimuni nambia mtu baba ula ya nifungi. Ngabo bandhi ya watu amba ukaya, hena mnanzi arume
ye tekstu yae, nga wabandu ya unisauka ya, yo haibu tena yo haramu, ho mtu mama, kwenda demande mtu baba ya jia mfungie. Tijuanzani juwe e hukuma ya. Mwananya haujibwe suala, wanruwajo hambia yo haibu enda wawuzisauka ye mtume, hamfungia Khadija namnaji. Mtume sallallahu alaihi wasallama, haka ufanya hazi mbeli za Khadija. Savedili haka mruma wa Khadija. Wai haka ufanya komersa, biyashara daina Khadija. Khadija to binti Khuwailid, wa haka mengoni mwantu wa shema tajiri, waka haruma le dago la Maka. Khadija, hala hithwe namna yaka uone komportoma ya Muhammad, manu wakatoka kamtume, haja hatombe amure na mtume. Wakati haja hatombe amure na mtume, wakati la rahau tumeko jaja, hahunduza taratibu hampara mtu unosukula, hampara hobiroae, hende hamba uso kajaljamiza, wala kejaka aibu, wala kejaka har, hamambia ukaya bantu uhiriba nunjenu wambi ukaya, engo onoje enge ujahu nifungia, nkemi do mrumshe waho, waho kedo mme wangu. Mtume hashangaya, haukaya mtumaka na maa 20 na mitanu, yaka na vensenka. Aisha haka na 40, wanadamu leo, mrule wo ulo na 38, ambendo alole mrumshe ulo na 45, ujomba kodo, bala ustadhi Musa la Zulu, henda alolo ganga la alolo koko, basi na mwelewe, na mtu makorogoa, tume sallallahu alayhi wa sallama, haka na maha 20, na mitanu vensenka, bada bala Khadija haka na 40, isave diri, waka na marji ya 15. Wakati mtume, ya ambilo mtume amba kayajo kanziro, ama ye problemu ili yo, doi kwamba ntu merite ni ufungie. Hamba zabari, hamba emana ntu umerite, miti mru nastahiki heze mali ulonizo, hau tajiri ulonuo, hau tukufu. Yani na mangalia mtu mewai, akomri ya mtu mshe, yosa wanawasile uwa na nyango tukufu. Hamba lewo ujo uwa na mtu mshe, memu ngawe amurwe na wagi, bewa humria. Haila komportuma yae, na ila jirma ya hae, na ila namna ikamba leondo ya liyo. Balu nguwono ukaengabo baadhi ya wanru, ikamba lewo, wa ujua wano mtubaba mbabo, mtubaba wala juanzani fungie, sha wawe wawe nga wa uhara, nguwono hama kaja humerite, au kongo muna mango munti etapunkura hana wawe. Izode zapara mtumi. Eba adababo, mtumi sasalama arambiati, mtumi sasalama, hamambia Khadija, hamba kabastabu, insha Allah, ama ezajiri, mtume hande hata hen rolo mbele za babahi. Na balasa hadisi lehina Khadija. Mbabawa Khadija, nda mambia Khadija, mtume ukaya, mwana wangu, emaharia haya mwanzonga miyashiki. Tumarege Khadija, mbaba nunga bozajiri. Au kwa babaho, ata hanja ni ufungi ya kubale nrolo, bela zimunika nunga miyashiki demari. E Khadija fanya, Khadija harengeze markeza hai. Hamnika mtume, endawa nunuweze ngamia zikedo mahari ujo nifungie zabari. Hauka Khadija haka amurwezi na mtume. Yabo nga mwanzo njibwe suala ya ukaya yoti aibu tena zonrabu. Yoti aibu ekale huonu mtu baba. Huonu kahamerite yake baba wa wanaho. Kumambia kabantu yojibwa unifungi. Wala yoti aibu baho buwa mbilo kabanu, wana ujua kwa kabanu jojibwa unifungia, abo ya uti madhara ukabonge bido mdharao. Shaye dunia ya leo, anie jawabu harumo silam, yoti aibu. Ama le dunia ya leo ngionziro, ngionziro hauka utezefshire ulio, lera wawe wenda wadrage mwaname ula umambia kabanu zabari tijibwani we, mana we mbu muema, mana jau jonzo unifungi. Yabo juwa nrokaya si wantu babarilio ule woo, wingini hatu rende hawa tezefshire. Oka haini usikurima nao, basi uliwa mtu baba ule kana roho. Uliwa uwengo wae ebati heo dingonisha keja heo usojuu. Basi ye kala wahuteza shere ukaya, ona wakutina zonambia, minja kanzani ufungia wedi wa jantaha, yode khatuari ilio harumwe hukuma iyo. O usilamu kautina harara, o usilamu kabati dhambi, o usilamu ngejo ukiri, ama o binada munga bo problemu. O binada munga bo problemu heo tabasamulio. Nana leonga po baadhi ya watu washe walo tayari. Watu we marekeza uwamnike mtu baba ika uluwa mbenzao. Ya jea wa, ya wafungie. Bali nga watu mama ujomba nga mitayari katitawa ni mamareke. Ntaho muhimu uke wewe deme wangu. Shaba adayava la madharau na bweneo diatoja uju. Zabari haukabala hujiteze shere.
Yode dunia na mwelewe fete, nsurongo amanieri generali, hezo liwonao rienshiyo, hauka badala ya mtu baba ukaelewo, huvalorizewa, hubolwa makamu, hubolwa komandirish, hubolwa valuer, ya lazimu ulibe valuerila. Lazimu waniso ungwana wahaho. Lazimu wanise fierte haho. Wengo joja ufanya zangina. E zangina ndazi. Wojo ka uja uchika mteze fshere. Wojo joja ufanya izu wabenza. E nakatari wabomze. Minja kanza nufungie. Wamitisina bezwe na wawe. Banata mintu utaha. Mintu bakiba nubaka wanduwa nika. Ngwaduwa sikabala temahari wadua nika nufungia. Yo wanadamu ikau kwa tina roho. Yo demana le wonjibwesu ala yo hanamna mili. E namna ya handa. Yo ukiri haruma usilamu shale dunia la leonga problem. Yabo enge samba nto wasuya arume kiso yotu yameni. Hawa arume solei. Yabo miti joto wasuyoka. Ekanga we amurozi ni mtu baba. Kunda taratibu ya kumbita. Hata ikezi la wanenae. Ukayende ya puwe epa ya handa. Deitike wendo upuwe epa ya handa. Zabari hautawa utezefshiri. Hautawe madharau. Hautawe namne ikamba lewo. Ye respe isinanti. Leonga manzo ni kani mdumshe. Non tuanzani one valori ya hai. Lewo ntahe mtu mshe woi kamba lewo do nuonao ka mtu mshe. Maana mtu mshe mwerde namna ruko ni samba inu diyama. Bali inu bole rahana diyama. Dewa surungu wa diyama ya tambo. Paske diyama mtu kaparo irenga wivuriza mrabani. Be diyama mtu ivama. Mru istehi. Mru fanya iniza fanya. Mru rozi sawa na fleri. Henu wakatuwa josu buye wenda wa rozi fleri la lobuha. Basi badala ukalazimu wambi kama shallahu, mtu mshewe hanu nuna faida, mtu mshewe hanu kami manadamu, hanta hanrolata, mitendata titombe amure na wae timfungia, lazimu ni mbe mastaha yae, lazimu ni mbeshe ushae, lazimu ni mtukuze, kuna ufanya he namna iyo. Shango jo patwa njema, wenro wa pate mbovu. Yode mana wananya uka wami, tijibwe suala manyeri mbili, o usilamu kabati dhambi. Gojo juwa umabie mwaname kanga miamure nawe chonza unlole. Usilamu kwa sinakala. Ama fikira yangu ne hawa ni yonao ni realite. Gana mbukaya madharau na aboneo desituja apare. Konsei nito wao. Vomie wawe. Ueseye umanipile. Ananya na munsami. Pasko mtu mshene kauta hodrage tuye kapablo. Dezole. Por la termo. Shawa Allah ila adhimi gawe kapablo. Wapuse mwaname ulata. Ya huanze ya mbeba nu jetemu. Basi bora umpuse azambe pour la première mois par rapport amba wawe do wambe zabari la alango jotawa haruma o madharau ngario nawe zijirio lewo ni madhara uyafanywa baadhi ya watu washe namna warendwa tishitu wasijini wao lewo ujohunda mrenda lole mrumshahe ya renge mrumshahe mwanda ula mrende peleo ya mrende tishitu shinona mana yoti desuji ya leo sharika utari jibwe suala suala ya raru wamana nyao nisa ukaya tikanzani elewe le kalima la fidia, mana fidia ngevumbulwao, wantu wengi na wanadamu. Roni sarume dar sautare ndi haraka, amba fidia wa Islam, zifanyiwa wakati wa mtume, ukaya mtume Ismail, babahe ahomozaya. Wakati babahe ajazaya, aja aononzozi, amba yende amule mwanahe. Harume Qurani, inni ara fil manami, anmi azbahuka. Hao ni saukaya tiono, ntinzini bo mwana nguka ni hule. Hamambio mwana baba ntono nzozi, arini hule tiono tabiri. Vahamambio ukaya, ya abati faalu matumar. Mwana baba nguenda fanyezu amrishiwa. Babae amrengeo mwana kanzamu hule, mwezi mwapu wa Jibrilu. Habingi gonzi rangu pevoni, haja likahenda fidia ya ola mwana. Haruma usilamu fidia yosi haramu. Sandepane fidia. Maana ngabo baadhi ya mare namna raunisa armua wakati la kaunisa zedari saza uzira. Kangabo baadhi ikuwa mbale wo. Wo ujambao ndi watuwe fidia. Na bala wo ungwarumi yao masahiri pia shakutu sante. Iziko kapiri hindi. Wo ujambio kenda nunu embuzi jeri tinze. Embuzi inu kuna ujahwila. Abo mruto jua kamwe. Ukabala ula ugangido urumi lwao. Ngabo baadhi wako ujambao kaya. Yabo kaeka leo kuna ujua ule embuzi ila. Vanu kuna ujua komea. Tongo nyingi ziko ujiri. Fidia ikawa ndio ikubaliwa Uislamu da inwe mafundo wa irongo wa haini wakati ukaya swadaka. Swadaka
Do utoe sadaka yao, rikaroni sajuzi wananyangu watukufu ya ukaya mrujo ukana maisha madilifu, mrujo ukaharuma sufrance, mrujo ukaharuma nungo pia, mrujo ndio hata la derner seconde, mrujo ukaya bon, lazimu nitoe fidia haushiko mora nambe kafara, nione zo mnyezi mgu wajofanya, do kamba tini, mrujo amba leobo nga mrengo milero ya hangu, nga mrengo ye dhahabu ya hangu, nga mrengo ye nyombe ya hangu, nga mrengo mbuzi ya hangu, nitoe fidia, mnyezi mgu wanipo kama nenizo, roni sedar sayo, roni sauka yodua ika o tia jereo bayi ngwanga buwanada mwikao ngwazire mao ya ukaya zoka lazimu rafanya wajiza masahiri ama arumu silamu kakiki shak gana arumu suala ya mwiso wala ikamba titwali ya namna haku amobo mgu nishinde ni hujibu namna ikao ndu ya lazimu mwananya haunisaru mabaru wa ikao ngionde kabisa ama nga mwikutuwa nrengeye obje doka ya mananya unisokanga mina maha 30. Tandi sofanya hazi rangude maha 20 na mili yangu. Yabo tina 8 ans de travail. 8 ans de travail ustadhi. Ntina maesha, ntina ladha ya dunia. Bieno ngu nizienshio. Nekatisi muade. Nufanya nksida. Nekatisi fanya nksida. Mitoja stolo hazi nitipara yangina. Nekati katha. Denga mwesha haruma maha minane ya maondo na mashaka. Yesu alahe ya uzisa uka ya amtahu msaada. Shati juanza ujibu Yesu alahe yote mwenyeo msaada ujuka unibao. Allahu alam tisijua maanati ni. Dea kilangu inambi amba mkine mana ya kautaha. Rijibu Yesu ala tengweni. Mkine mana kautaha rijibu Yesu ala tengweni. Laala ngu aminu kangabo ijo kirike nguwao na zetambi kaundezi mwishio. Mwananya nga mjibwe suala haumakini shanuhambi ye amba pia sirumba ni mwela tumwezi mgu. Rumba ni mwela tumwezi mgu subhanahu wa ta'ala na wekewa hede arumba pia raumudu, ramkundu, rambole, ramtiti. Hajaja ilia amba harumal dunia li namna arumba harumbu namna ikamba leo areri ya khairi na shari. Bali mengoni mwa zenguize za usilam mwezi mgo rambi lokaya antu'mina bil kadari khairihi wa shari. Do amini ye kudura ye khairi ya he kudura ni shari. Ye khairi ya he kudura do wakati ikamba uparan na khairi. Rina bandhi ya wananya kwa mwezi mgo mbuli ya mali nyingi. Mnyezi mgu haja ila kaze mali yalo nilwe kaze tilu amoro kasasovua. Be mnyezi mgu haja haruma kote yangina, hambalilia, ukakasu paramwana. Rina baudu ya wana nyatu ikambaleo wana mali nyingi. Mnyezi mgu haka ujambuli yenzayo, haja hasia mungu mfanyo mtihani kwa wanai wala pia waje maendikapi. Mnyezi mgu haja jaili yake mruwe ya hunruwana wenji, dengu sufre hopara enero ya leleo wanahe wala. Mnyezi mgu ajaja ile ukangabo baadhi ya wandu ikaole wo kwa japara tido wana, tide maesha, tido unono. Yabwati kautahani uniseze kategorizo mananya usesu ala, ya uka lazimu tijikate tama ne rehma ya mnyezi mgu. Shou wasu ya wahanda njohu ni kakaina subuhi uto himao to mwimida mgu kambi alhamdulillahi ala kuli hali. Bomu, tiuhimidia haini hali wanumbia. Mananya utijikate tama, amba waweke harume dunia ini. Mwananya kusuwekewa wa urongo amba unawita ya sufrance. Wananya ngabu alona diza ya sufrance. Ngabu alona kenza ya sufrance. Ngabu alona 30 ya sufrance. Balinga wana sufrance ya dahari. Nado wananya tuika wajama endikape. Ika ukwanaka unyongo hampaka wafi. Abo lazimuka ni imani. Lazimu mshukurie Mungu. Madama tawe ngo tolo hazini upara yangina. Madama tawe ngo parozi markebe kususpari ya mana. Madama tawe ngo wana waunono be kusushinda wa esplateze ideza hao. Usangalie walo uju. Angalia walo untini. Mruju zisa suala mananya. Amba hali hali kabadenzi yonshozini. Eba vwaiko amba duwa sufre uradana wami. Wallahi la azim haini mananya mwenza iman.
Lera ikamba di ambi wao mahajisi. Basi ya ujipara ukaya. Hahimida mungu kalhamdulillah. Nenda mna ikamba duwa numbia. Mana wasu ujwa ujihansi leo kaba nunga mtabi yunga msufre. Kwende ukelele ya mrui kwa mange piri rahana wawe. Iyo demane kalima lazimu ikebole harumanyi limeza tu alhamdulillah. Mwananya ikamba kusipara mwana. Itokiri amba mwana tumwezi mungu asuona amba ni hikau para mwana toja ke ajali ya ho. Mwananya ikamba lewo wawe. Mwezi mungu ahubawa na beka uvamali. Be itokiri kebala asuona amba ni hikau uvamarke. Ya toka ajali ya ho. Ya ufisilishi au ya hutia harumatabu. Zonul mu'mini ina khaira. Todo zonize njema. Todo zonizona njema. Mwananya ikamba lewodo ulio. Mtumba. Mahamingi. Mahamingi, mahamingi. Nahana. Amba ukaharumanrolo husufre. Kwa niswa maondo. Kwa ambi watambo. Hutimba izi timbi za dunia. Leo mwezi mga jaulishi ena doza kusulolwa. Mrujo ujifikiri ya ukaya. Eba banu mwezi mgu kasinivoreha. Eba mwezi mgu kasona amba la ala hoba kimtumba ya bora nivu mwemana pavi. Wananya sumambia namba wallahi lazim. Wallahi taparo shapi hawami nafsi ya nangale mtu kwa mba de alona mali radana wami. Taparosha pia nangale mtu kwamba ana wana wengi radana wami. Taparosha pia anone mtu kwamba leo ana maisha mengi radana wami. De wami ubudu tangale walome ngoni mwami wa sufreo radana wami. Halafeni sana jangali ya mwananya. Na parane himasubuhi. Ngamina hazinga mfanyo. Ngamina mtumche kwamba leo aminakini nekatila watijanto parashtunile. Ngoka isenda hafu ito fulwa. Rito jwarikenti ripange maisha leo na meso. Halafu sangala mengoni tipara wantu kwa mba duwa luar masufransi. Keisuni babidi wala keisuni jaindia nkili yangu nangalio walo usoni. Benge nangalio kamba lazimu nturine derer nangalio walo dungoni mami. Ni muhimidi ya mungu nambe alhamdulillah. Avunge konsei moja ntuhuva yomana nyangu. Tina yaki namba una tongo nyuzuri uziparao. Namna uonao amba unawita ya sufransi. Desi sirika haruma wita sufransi yo. Nga wena nyingi na nyingi zulo baraka. Wananya, pia sira haruma sufransi. Pia siri na madu ikamba warihimilia. Bale katwar, ngabu wananya tu ikamba leo nga ukhairi. Mana ngabu wananya ikamba leo nga jokirika nga mdunga wa darsa. Nga nina madu ika uwa muhimiliani. Betabu ulio kamtina ilmu wabuka mna uwajua. Angalia fundi uzihiro wanruhe Qur'an. Ujua kangena madu uwa muhimilia. Yashindo hawa identifiye wenge na mashaka mararu. Mashaka ya hara, kabati nongonzito dunia ni mwananya made uju, eka ujwe mtu wa hulao. Eka ujwe mtu wa hurenda unai. Eka ujwe mtu kwamba au kimilia hawa adui, nakuta hawa mliba nai. Nakuta hawa diba. Nakuta hawa renda nai. Halafune hikariba kenamna iwa nanya, narengeze imani yatu. Rina wababa atuwariza wafu, wamaya atuwariza wafu. Rina wananyatu wakama shababi, wakama jweni, hamandas, wakana mariko, wakana magari. Wayalishi pia wende akhira. Mwananya, himida mungu rabuzi vwa ulonamu. Himida mungu vwa ulio uhimao. Himida mungu vwa mnyezi mungu wa ujaila kaweme ngoni mwaru. Wajoshinda wanzie teksto, utahe msaada. Himida mungu. Mana vwa wananya tuikamba hata darasazini kwa suziki ya. Bejeli wako ziki ya, wajozo wana mbaba na mese tujomele waduwa nivoni. Ama izo nsahanu mambie ni wananyangu. Garjua namna ikamba de dunia ifonksoneo. Dunia ijaibudu namna ikama mnuka sujua mba zila havi ngezendo havi. Wanadamu pia warende hama umu ya peo. Kabati hata wanadamu moja. Ahambi yao ntongo ata wawo usanta bazinde zikweli nizo ahambi yao. Wanadamu pia warende hama. Namna ikama leo la yusmin wala yukuni minjuu. Subhanallah. Maislam ruwasuli daraja. Baba moja mama moja kwa timu ni makhairi. Wawe na mwanzanu wawe kambado aminio kamtaru makhairi. Wawe na fundi mnyaho ya lazimu mke mkonyo moja mfanye dawa msaidie maislamu gamuhima wa haruma mkodo na darungani juma umana na ulihizana na uvesha na jao. Halafu hunu ngartumainoka lazimu meso rende mbevoni riso rende mbevoni jewe silamu. Msifikina amba mwezi mga turukubalari tiye mbevoni na mnajeji.
namna kama alijaribu kiduniani juma umana. Alijaribu kiduniani ukabaudhi ya wanadamu, warengeze nyumba zao wabue, wakubale wanadamu maislamu waje wadoto wama aliwazulumiliana, ukatopua shetani msike huu. Topua shetani ndia muyafi. Topua shetani ndia msiseda mubonsa so sada mata upara mtu wananya watukufu. Ambao jupara mwanamshi yake juma uona maondo yake harumandola yake harumara haya enshi mnyezi mwaso jambu zenrongo halafu wenda wangale kote bala wenda hunde bala bai mwananya kasipara mwana hunu ngutu ambao kabanu ntufa para mwana zintu mbiwa zintu mbiwa hato siku ya doju haya jitae henda hundu bala basi akazwa bahanu basi katina umanida ina mru katutoza mru riziki shabasi katuanza uni zabari umu yangau Allahu Adam mwananyuhu ulone mbaduka. Badala humsaidia umeleze duwa ya kani. Maudu, ekaga una problemu dozoro jumata wojo suutu umpare. Umambia manama banga mna problemu nsaidie. Yosidi na mnarienshio. Beru wasuli daraja. Bala hata nga mwonawe khatwari. Ripara oleo, iwasuli sima fundi. Iwasuli sima fundi. Mdungu lengu ya tahimana anyarike wanzani. Amba narilishe tungo za mafiti so na faida rike wananya rike wanzani. Na mwelewe kenu warifanyo Facebook wanu pia inunzima. Tistoma hizo nje ni hunde market. Tistoma hizo nje ni kemforme. Tistoma hizo nje ni voto president. Tistoma hizo nje benga mtopa siko mwezi mwa mbarito. Le wenge juka ukaja ukaya rike Facebook ike wanadamo kwa tuta harike haruma unanya na ujama. Rishindwa na walevi. Rishindwa na walevi. Wasantu nasome dini rishindwa na walevi. Walevi otudwa ukana sigareti nzima ya bange. Wakanti wonti pia waivuru. Wangami ya wafubala wonti. Halafu sirulona era. Harulona Qur'ani zifubani. Ya lazimurike nkonyo nzima. Lazimuranzane. Lazimurishajinshane. Ulangu fanyo darisa rimshangirie. Ulangu fanyo rimshangirie. Ulamba na inarimambie. Badala humtororizi narimambie. Manabanumbro ambajau. No, wanadamu kwa tuanza hizu. Halafu leoru wasuli daraja wananya. Ukakabati manda mujuo bel ishode shatonga lewo uundro manadamu ya onao maundo duniani hata mboka ya boranife. Yo kalimanziro. Yo kalimanziro wananya maisilamu. Ekaru wasuli daraja uko wanadamu watu mainoka hohufana eka tujue zuli kwa edaza mune kaburini. Shehena mnalembele ngono keka hafu bala hafu mwa. Harafu hizo tujuru konti nyengare ndao. Yode mana wananyangu watufu. Ni ubao wa suya mananya usesu ala. Kakuti hao charumaze tabu. Pia raharuma tabu. Pia nga saruma sufransi. Pia nga rienshi haruma maisha madilifu. Na karsume riite. Si umma mtume. Sallallahu wa sallama. Ikao yode mtume watu. Kalazimu ranshinai. Pasko ribola utajiri wa Qur'an. Ribola utajiri wa maisha. Kabati wantu walazimu anshifete duniani wa mwurde maislamu. Manazi suantui kamba ngarimilikio ze atupia. Sidu antui kamba ngarjo amani, ngarjo unanya, ngarjo wanzani, ngarjo bezo pia rizimeni. Kavu unanya, kavu wanzani, kavu sedila, kavu rien. Leongo jongra ukaya nga unaze 1,000 euros za hokonti. Nga wetayari uzirumie ha moja moja tazitimu na hununga wa maislamu hata 1 euro kwa tuipara. Tumambia ni wananya au kaza kifaruma o wasuya uo. Emanara wasuli daraja leo. Hainu wakati rizishemezao. Riwasulo daraja hainu usiku harume maori. Ritungoisha ka uwaha ulowa yiko. Uwaha uwa yiko. Omroti lwa hula. Riwasuli daraja ka wana watona tamruwa uwalela. Walalao haruma zero mpwe. Warunduwa mikatadipe haruma pubedi. Eza wabakia doka wende wakensu wafanyo kungumanyu kanarendera hibe. Nori pare maendurine. Nuandu wa handa lazimu wa puwepade maisilamu. Nuandu wa lona imani, duwa lazimu wa fikiru kaya. Vansisi nuandu wa handa lazimu kubiro wanawala. Wasudu wa lazimu wa nene delenkansi. Pasuko lera rutuku aminiyo kaya. Ekari watu wa mwenziani ulangu wajoka wema. Wajoka wema. Shatide mzungu. Mzungu kana kaujua kwa liye hizo. Mzungu ujo kire yezi asosiasyo na nezefamdakwe na tijihindi nina la dasi na la baki na tijida wabi. Izo dezekeluwa ni mzungu. Be yao tide malezi ya ristahiki. E malezi ya ristahiki. Do hunda solusyo. Mafundu watu rirente mishindano kainamana. Na mtafadwali rileishe. Ngarjo juwa ruafiki yane. Kale uo. Baudhi ya mafundu kamano kabini mbaka anji. Ngarbo sirulote ya rizieze darisazi nurimshangirieni. No muhimwe dawa yende.
Hakakabati mshindano ulo harume rezo sosio. Shari jo jibari kenkonyo nzima. Sha ezilio pir. De namna yikuwa mbari jeba anulifanye duskuru njema. Na suri letere kartu fanyata nongo. Ezilio pir wananyangu. Luka haini katura rejeri fanye direkter toma idwa. Na bo suri letere wanangu wadhulmishi hao. Alafeni wakati wapara mwananyaho ustadhu kabanu. Nga mwoneo zajirika weni. Nga mwoneo zajiri wula zila pia za hatu. Yo wambia katusoso sisi na mwana bala. Yawe imani ngeonda humana nyangu. Yawe imani ngeonda. Yawe usilamu ngeonda. Ntina manavo. Wanawala wandobi. Ye mtu mato mlola Fatima tuzarame so ndewubi. De mwananya mtu baba. Dola ya lazimu ni mtu owe arumwe rompuwe. Dola uliyo mwizi lewo ya liyo mlevi. Ola diabidi nendena mtaimana nekata mvukisha. Abo tidhulumu de shangu. Abo ke mananya haumali za isu ala iyo. Dohambi ya mananyangu amba paraswibra. Paraswibra uyelewe ya ukaya narbaki tu harumazi duwa. Narbaki harumazi duwa no mjulia no unanya. Itso leo maudu ngarjo wa swidi. E ilo muhimu harumazi ala iyo wananya doka narkane kuraj. Narijue ukaya hainu wakatu anadamu walu harumaze kwelu ifu wa sufre. Watukufu ngandora ngi harumwe darsa ya ukaya jana ruonisa enamna ya tohara. Hauka ruonisa ukakarnaushi ndariji hafadhi ne maji ne mazetuan hawakati kamba kawatu parihani hanswala. Swala ikwamba leo kawati swala. Tuswali wanungu wafanya uspori. Wanadamu waelewawe namna ya uswali bengu wali angilijeo. Yede mana mwezi mga rambi yamba wailun lil musallini. Jangwala omoro wa jahannama la hoa wantui kwa mba doa swaliyo. Yumru wa joshanga ambofu ya bori tiswali. Mwezi mga kaza kifuwa wamba. Alladhina huma an swalatihim sahun. Da walaika oze swala zao wa uzipuzi. Ne mana rawasuli daraja ripuzio ze swala. Rifanyao swala ikao kazisti na efekasi. Yani kazisti efekasi oso ni mwamyezi mungu. Kasuku baliwa. Emana rawasuli yabo dabu wanadamu wanru watona imani. Hauka swala. Efasiria swala. Hiya munajatu nubaina kawabaina Allah. Balango hadisi na mwamyezi mungu. Lera ulio swala ni. Balanga we haruma mahadithi baina ya wawe na mola humwezi mungu. Na mnieleze wananya watukufu. Lera mwananyangu ulio Marseille, ulio Paris, ulio Lyon, ulio tijide havi. Wakati wa jololiki, walaliki wane president de la republique. Ujopinra fete. Ujirengeleze fete. Nane kawende kutosubuti. Wakafanya utabasamu. De wajoka mnyenyekevu. Wajovulikia. Wajongia haadabu na mastaha. Uomfaume wa dunian. Ikwamba atofa morde wawe. Ato laziwa kaburini morde wawe. Ato ziwa morde wawe. Basi koma saswe wananyangu watukufu. Amba wasile raika mba derende lao mara iswanu. Madirekteri. Wendele yao kada na kada. Wahumva mastaha namna yikuwa mba leo. Neka umendele ya mungu. Zuka morika sina faida. Wantua zana harakara karuswali mana sina randevu. Allahu akbaro imamu tisomenyi ngi mana tiaprese. Riwasuli daraja ukaleo riswali mana kabasi tungu. Riswali mana ngio oblige riswali ujo ambora wasima Islamu. Mana riswana mba nehika karaswali nitorongo mba wami kaswali. Basi mwezi mungu rambi mba laisa albirra antuwallu wujuhakum kibala almashriki walmaghrib. Walakina albirra man amana billah. Kejaka imani na uri ya mungu. Do ukamba ukejuma unyama na uonzoha na ukazo usomonti. Bali uramungu na imani. Do uamini mungu. Na uamini mungu do wakati kamba wahima uswaliyo. Umambie mwezi mungu amba vanu wami na wawo kabasa ta intermedia. Ngami direkte vanu na wawi. Na yome ngonu mwananyangu. Amba lera uswaliyo vete. Yode lera ikamba maisha ho pia toka feti. Yodelera ikwamba duwa zao pia suena haraka zabari. Haukangojue valueri ya azamati iljabbar. De valueri ya mwezi mungu.
wananya uri ya Mungu ya muhimu bayi ngwale uo rijari ibanzausa rijari ilishi rija wanadamu pia wananyangu wanungwari ya Mungu gudu atuminuna bibaadil kitab watakfurun ngwa huro manadamu lewo waenge tayaru kanguro mgwaru mwale gudu wananya ujojo uswali haraka haraka ujojo enda swali ya soma alhamdu fia moja ujojo enda lera swalishe ya mkiri na swali waweka uni hana tahataru mamswala halafu unu suju sabasi banuri swali ya dembani ama mwananya lera ikamba do ujuwao o utukufu wa Mungu do ujuwao o ubole wa mwezi Mungu wallahi ka ujoweshi na hii dunia nivani na ya alama ukango jo ufalume wa Mungu de harumwe swala mruja angalia na mna uswali yu eba neka uhimingo swali wa uswali jeshi eba neka uhimonda wa mana vawanada mwara vawanada mwika uwo kwa swali mpake Ramadhani ingia vanunga buwandwe Ramadhani waka uswali waka upinda fete na teneka ngo swali yu waka ulila bera ngo usikuwa mwezu wabuga wala wa harumwe miswala ngo uhama manada mwikamba wa eklandistadu ngo na sirkali ngo ndombiyo wa wanadamu ikamba wao usolosku wakura wao usolosku walo na problemu wao usolosku ikwamba do bafamru ili wangio mkirini watu ambao kwa tuswali wa wanadamu ikamba mwezi Mungu yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit abwingi wananya harumwe maudhu ya leo ya swala baada raone tohara na rijuondo ka swala unudo mlongo wa hema ishatu pia siparo zurongo wa haruma darsa ya uzirahe Qur'an amba wami, manada mukanaze tabu za dunia ni pia ame kango solizo kazan pas. Lewa, kamlevi, fanyazina, kasusu, kajaya, kambelele, kajau. De wami ne kango swale za bakizo kazan pas izo za hona mungu zabari, yao madhambi. Yao madhambi baina ya haho na molaho mwezi mgu amane kakutu swali. Rambi lwamba alfaruku baina almu'min wal kafiru swala. Difera ya isilamu na kafiri de swala. Wao zira Fatima tikubali de Fatima kaswali Fatima kabiri mkirini Fatima kanyama mpaka do siku ya danguha yabo wananya watukufu na hikakutsu swali yabo wawe tide kina wala baingwa hende upare mafundu wa bole ikauze dua zao zoenda direct waja na wakusome hata kenaenda bahanu zila nguvu za bure za bari hauka uzuri wa manadamu deka hakubali ukaya ye haumba na mwezi Mungu anambia ukaya ye nguzo ya bili ya usilamu baada hele shahada de swala wangapi wenda heji na kwa swali ngari wajua malagoni hatu leo wako abiri mkirini wako ende mkirini mpaka de juma shabwe mwana mshahala marsei haja banuza mangu anu mjo mangu ntawende o heji mana mbaba fulani ende atuja upakwi dizongo ende ajado paro alhaji abwe hijo wenyu wasungo ujama kapulu waja kwa tungo ujite sonzi yani, enusu waja kwa turongoa, damba haba numba barangu endo ya jaju, ekana ujua mmoje, ya mrena adaho la tumpasa, ekana uja kawakibu duri ije, ya mrikawa haruhaye demaka, na eti dekina lazimu wende iku, hauka enguzo ya bili de swala, harante swala, enguzo ya bili ya raru, bada he swala de zaka, harante zaka, kajaporo tuwa zaka, kajaporo tuwa swadaka, eyane, de tumu kajaparo funga tumu. Hareme miongo ndo heji. Halafu eka hajaya vayinkandu nje unjeu. Yarengo muharuma mwe walafu. Ngabu wanruwa kwenda adomu imila hariba langu wa mnuka. Iba mungu nukwendi. Yotujunu kwa mnenda Arabi Sauditi. Iba notuja filichata. Towefa. Inu fatihendia ito wao. Nwabati nga umamba soma ilhamdu kana ujwa msomi. Wakaka ya paro nda msirini. Na mtafadwa lirijokaya yenguzo mbole. Ya mana adamu islamu aswala. Na waharuma swala iyo dogu iswali na iman. Do uswali na imani mwananyangu mtumisha ulona mmewa hukasu swali. Ngawe haruma katwari. Haukaba ingwa katijini. Kuna ujua uparamae shabora. Haukaya mwananya kuna ujua. Wende warenge mnantere wa mazi. Uje umtie haruma shambro bole bole ute marashi. Ike mazi sidi ya jo domine ye marashi. Kuna ujua wende warenge mnantenye wa wamoro upate nta ya he mlizima halafudo na mbiokaya oimna hindu mtiti ya waka na urenga pia izondra habo
Yo sawa na wakati mwananyangu mtumshe. Mwananyangu mtu baba uswali yo ulo na jitihadi. Na uja uhelela kisireni ya mrumsheke. Tuswali haurelea kaule ni ya mtu baba ituanza inyame. Yabonga we aruma khatwari. Akabai watiji uparafundi ndobi. Hajoda honi hako. Hajame ya duwa kabati solusyon. Nekanga ritao zedua zatu zende. Nekanga ritao zedua zatu riwaswili. Lazimu wananyangu ulifaya taratibu ya swalari swali za kweli. Hakabanule wawo. Timambia ni ukaharumwe heji. Ngabu maturisti. Hakabanu Arabi Sauditi banu yonti. Enge mdo tahamangalia na munsami wananyangu mwasoma Arabi Sauditi. Bange joho mtabishane kalima hiyo. Kabatuwa nruwaloma adu ya usilamu lewa hama Arabi Sauditi. Lewe presida ulo Arabi Sauditi. Ngarujoka mengoni mwanru. Wikao wawo peu harumwe dini ya usilamu. Nruwalo Arabi Sauditi leo. Bi Arabi Sauditi yenshi mahana makarja parona babu labari makata al-mukarama no mahauni bulwa. Karja parona batolo wa sharia uke manamisha ujojo vaili anzao no mahauni wabu wao. Halafumla jufikiri kia Arabi Sauditi wado usilamu. Iwe daula. Arabi Sauditi wosido usilamu. Jufikiri kia weka honda Arabi Sauditi. Haba sebo. Haba nambwe kamrende maka. Mbrusa mile madhambi pia. Madhambi pia. Ingabu ya sujo tinze bie na izo 3 mile rongu rehenda. Ekabanu 3 mile rongu uto hule madhambi ya mrupia. Hau hamweka honda ufanya heji ya kubaliwa. Na heji ya kubaliwa, yoti heji ya mruka swali. Yoti heji ya mruka weka biri mkirini. Yoti heji ya wanruka wakati wa plasi ya Faransa waka ushindana. Vahamba bamna vehe mjombango heji. Vahudwa mario, yoti de heji yo. Tideze heji zaada na mila. Yo heji ya mguna mtume. Zenguzo ntanu za usilamu, zamba zofaru dibade heji. Yamba lima nista toa ya haujo shinda. Halafunge bidwe swalari iswali. Abudu wanisa ukaya mnyezi mguwa nambia ruma Qur'ani. Fakhalafa mimbaadihim. Ngawa joja wanru. Baada ya mtume. Adhaa uswalata. Ikawo nguwa jodo neglije swala. Nguwa jodo swali hau ulemevu. Wataba ushahawata. Amezi joka na rongo nao. Dezenongo za matamani. Zenongo zao pia de roho. Dofanye zenongo wabenza na watamani. Bahim nyezi mwambo kafasaufa ya lkauna gaya. O wanruwa onga mjo wati ya harumale jangwa la humroa jahannama. O wanadamu ikaungwa jo jale o warenti. Yeswala na yeswala yode nguzo nkuu ya usilamu. Baada hele shahada de swala. Basi mtume sasalama kurambio ka awalu ma yuhasabu bihi labdu. Enrongo ya handa wabangwe ni kiyama manadamu ya touziswa oyo. Kuna huziswa kautu wa soda kazinji. Kuna huzi swakeze mapesa wari udo angala mayatima na wanruwa fiwa na wanruwa. No! Awalu ma yuhasabu bihi la abdu yawma al-qiyama. Tongo ya handa ikamba do utozi soba nguwe ni qiyama. Aswala. De swala. Euka uswali ji. Wamina ka uswalo sikuwe sejuru yangu ya koma mi uswali li prefekturu wa nipari. Ngeka usawparu. Baise buwa mi ulijata mpaka iko mutini. Ma islamu su ahadithi ya bimtu marambia wa al-ahadu alladhi bainana wa bainahum yedifera ya hatu nao ndawa de mahafiri yedifera ya hatu ne makafiri aswala de swala faman tarakaha fakad kafara wamtume yamtu yalishato uswali wasaha kufuru wakati islamu watindami wamtume de wambu. Man taraka salata faqad kafara. Yamtu yalishato swali wama daha kufuriha kati islam. Enda bofundi. Natowe bangwa toa swadaka ya 3 miloro. Natowe bangwa deze swadaka zangina za haini dakika. Shawallahi lazimu faqad kafara. Tumengurambio kaya man taraka salata mutaamida. Yamtu kwamba yalishe swala. Haubenza. Hasibabu nge bogosi. Hasibabu katina wakati. Moi je travaille dur. Ma kadha. Basi mtume wa mfakad bari atu minhu dhimmatullah. Mnyezi mungu hupuka manone vima ya. Katuhu birilia hata. Mnyezi mungu katuhu konte. Bali mnyezi mungu waka ujibu haka uhurongo za rume Qur'ani. Hamba wanadam. Ikaudu ansho dunia ni banu. Wetina sola. Mathaluhum kamathalil himar. Yahmilu asfara. Omfano waho wanruwa wo.
womfano yaho wanrika o sawa nampunda za vinga mizigo odo nampunda punda we ujwa huiri haba ingwa tiji hindi shake na ujwa kabala irwa wa mzi mba hindi kawo ito ujwa hindi basi yo sawa no wanadamu ikawo kwa tuswali bali mazimu waruma ayangina ba wanadamu watoswali wa wanrikawo harumwe dunia inu ya akuluna walao na hunwa kama taakulu l'anam morde namne zinyama zilao wanaru mathuwal lahum nomoro wa jahannama do makazi ya hao wananyatu ikwamba nguwa dunia niban wade wanwe walale he lawa wade wale wanale de kwa tina namna yangina ya bongo alao sawanezi nyama ngwadao sawanezi nyama balungwa nshio sawanezi nyama uwo mtume sallama de urambiyo waman hafadha ala swala ya mtu ya hifadha swala ya swali oze swala tano za usiku fakanat lahu nura ya swala nge vagao harumo uso wahai ya mna uso heba ingwa ya wankunguni ame mna uso yetu angalishiha ya mna uso heba ingwa ya wamanki bangu juangalishiha waburhana yowka na utukufu wanajata yowvuka wakana yawma alqiyama na waengu joka ya harmosku wa qiyama ma Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama ngujoka wadzima na mtume Muhammad manadamu ikawleonde ya swaliyo ya we milongo pia isaibuha swalade itosonge sawu duwa yao ende haraka yode itosonge sawu katika mbadu amla mafanya swala istighara fanya swalatu lisita utona ntongo yode itotonge sawa katika mba douzirawe maisilamu mnyezi mgu ya huwe kabuli do katika mba ekangwa weda wena mgu nga wena konfiansi na mgu nga mjo mtole ya nikiswa waparoka mruikao haka uri ya mgu za kwenu mtuola avirimuoni ma ardu ya wantu apara mba vapomu ikamba lihobo halishuku mwenzi arenge pomu le alikutu wa marambili adil gudul moja avingili moja shuku mjini. Ede auzi sawana damu, amba nakota mnambi amba mpomu fulani kamba de uliovahanu fulani, eba ulawa mbani, ambilwa, amba ulawa mtukada. Hareme hodi dagonvala, ampara baba ula mwambia baba, tifanya tongo ikuwa mba kaya lazim. Amusa mba tongo tini, amba tiviri haruma ardu ya hobesika na nzaya, tipara vahobo hapomu mwenti, tili ronro wa tili hoso tipasuwa mbaimbili, tidilu moja, tilishilu moja talimu. Baba ula shanga, amba wawu kwa puwa pomu beuli rondo wa mwente amba na amu. Manatini kwa lida kamili, amba manatada kamili, na korongo amba nehikati jaka raelewana. Bena mna lazimunu ulive pomu la kamili, yoti sawasawa na uliva pomu moja. Baba ula shanga amba bwi, usimria Mungu aso point amba wao suli daraja amba usona amba borane ka una mahakama ya gudula la pomu rahana pomu la kamila bana am basi baba wala mwambia amba voza habari salimina tahusamihi tahukalisha radhi na wami ntaha unlive pomu lo wilo wilo baba amba inalila lonto liparadi hafi na wami mazatidi amba jidubrie atawende watahele pomu langu wilo wilo. Uliunga manye sevavo mana urungwa mbari wa umri ya Mungu. Bada avoshi. Baba ulamba la ilaha illallah. Siso para solution. Bada bala mambia mbaba sunsuhambi yamba nehike kwa shinda wali rengeza. Tahusomi ivanu ataru wa suli bangoni kiyama. Mwenye ulandi solila. Jeli de wasi mdwako mrema pimoja. Mbrare mbiendeza, kamba fuma la pe. De na mangale mtolo na iman. Andi saulila, amwambia baba. Nambie kila shitu itaho nto ifanya. No unsami hil gudula. Lapom. Hamwambia mbavo soliso moja. Ntaha uje umfungie mwanangu. De mwanangu uo wae anatongo nzito. Mwanangu uo wae bubu. Wae kalagua. Wae afema kikyo kasiki ya tahata. Wae mfuma tuwae kaonu.
mwana nyaulamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun avusana naloti mtuma makaslagwa kasikia kasuona mananya afikiri tabu ile namwikie wana nyangu mlo haruma maradhi duniani van namwikie kiso hiyo afikiri na itabu ya akhira amwambia baba amba tikubali nje na mfungie mwana uwe kamba kaslagwa kasuona kasikia mana borani yeshi na hii duniani van nonele na yeshi fete akhira amba ngawe tayari uye shima isha madhi amba ngami tayari ni yeshi mwoni mwa maisha madilifu duniani van nana usikuwa kiyama nje ni yeshi mwoni mwa khair baba ola ende wananyangu ende afungizwa na mtu mama ola wakati yangia shambroni apara arisalam aikia mtu mama ola amvia amwambia mbabui msho wangu havi amba dewa mamala tide wawe amba nana dewa mamala side wawe hauka wawe babaho anaambia amba wao kula gua na usila gua amba na amla wamika na havi mtu mama ikamba afungu hanywa heleo na wasipia raharu madarsa zindo ikwamba narikapture zembo wavurijari piblie raharu maze darasa raharu maze tongo kada na kada na kada na kada benga si ujuma urongo amba narifanyi kada narifanyi kada mwana nyatu akubangi haru matabu ya maisha ya enu ya wasuidi amari wasuidi daraja wananya hautaya unise kiasi ya imani yae hakapre ya sakrifie uhayati wae duniani no agenda inshi fete akira itonge sawananya akubalie ndalole mtu kasurongo wa kasikia kasuona yode namna lazimurika ne imani wananyangu yode namna lazimurika ne imani ka lazimu waunatabu wa sikuwa na wade wa enadweza wa katikati ya tamaa vanubasi chichobona vansurinsifa vanubasi dunia likomo la na hana amba vanuva walono mawade plus rahana wawe yode mana wananyanguro ni soka ya manadamu ikamba kaswali au yafanyawe suwala na hii uwa manadamu ikamba ngeharuma kato ali duniani nano sikuwa kiyama kato nshimu ni makairi wananyava watu wara rutawani wahanda mtu ikamba aswaliyo na ulisha na mtu yuko amba kaswali tahata. Ebo rade uvi mwoni mwa watu wa uwaidi. Mtu yuko amba de aswaliyo na ulisha. Na mtu yuko amba kaswali tahata. Do ujibu ni mwambia namba mtu kaswali tahata. Abora rahana mtu yuko amba de aswaliyo na ulisha. Mtu yuko amba de aswaliyo na ulisha. Uwa wapewu rada na mtu yuko amba kati swali tahata. Tide wami tide nrongo wao. Mtuma rongo ambavwa mtu ahirwao tari kuswala. Tari kuswala de mtu adungo uswali na ulisha. Uwa mtu ikwamba mwezi mungu kasika radina wae. Wala kasi mhutajia wala katina bezwe na wae. Yabu wananyangu watukufu. Wakati wa mtume Musa alaihi salatu wa salam. Waparoka mtu mama ya fanyazina ya mira ya zayau mwana ya mula. Baho wakati ya mula inda mwambia mtume Musa, hamba ya Musa, tifanya dambi boli, tifanya zina, timira mwoni mazina, tizaya umana timulu, eba mwezi mga tonsamihi. Wallahi lazim, mtume Musa angia waramba, lawaba nuende zao, bansirele amba watopuha ajalimbiti ya shitu yabo indre memana ojindu lapeo. Basi mwezi mga mwambia mtume Musa, amba ya Musa, limadha taturudi taiba. Manatini umunzia wa mtu mama ole ikamba diaka ujata hesama. Alam talam, akujajua mbanga vo dhambi bole, rahana mtu ya fanya zina, rahana mtu ya miraha zina, rahana mtu ya ulamana. Tume Musa shangamba ya Allah, ngabo dhambi bole radana lilo. Amba naam. Hamba ilo ndelibi, hamba tari kuswala mtu aswalio na ulisha, uobora mtu afanya zina radana wae, uobora na mtu ya miramuni mautumba radana wae. Halafungo johundale woo, ariola ashindwa afanya zina, wanadamu waketi mwa mlihidzao, hemda wengu rambiari, hemda ufabu ya dobishia.
na bala wewe hata ure mosobo nti natangu wamba ukawewa peu radana u. Wananya ya swala ngarjo ufanyaja atari swali swala irengwao. Swala inu wajib. Ala kulli muslimin haini mdu islam, mtu islamu de mtu kwa leo harongoa la ilaha illa Allahu Muhammad Rasulullah. Uwa mtu islamu. Nguzo wabili na swali, balik ngebido kenge na hapara balik, mtu para balik mtu mshe ni kaha onoze farudiza he, omwa hawa shenra au kume au leo hata vabadhi awa na watimuo haruma wita na seta, eke mwana hatimu obligatory swala ya iswali. Haruma mtu baba deka wasuli maha kumi na mitanu au ahoro mor afanya rapor seksueli ajipara mbala wamani yabo mtu uo maza parabaliri. Akilin ngebdoke mtu asuali mtu alona akli, betike mtu alona masera, itike mtu ajuhamuo, itike mtu kwa mbaleo ankilia hitala. Wayajibu ala wali sabi, ngebidio baba na mama, anyamura auladahu wa amrishawo wanata waswali, baada tamami saba sinin. Neke mwana wasuli seta ngebido umoblige ya swali. Ngebido ikebala usahu urengeza ke mwana ho ya kengu juwe swala. Ngojojua udo mantrene udahoni. Hata ngojojua ke imamu ya doro nguwa hanguvuwe ikia. Mantrene wa idha balaga la ashir eka wasuli maha kume ngebido umadabishe nekaka swali. Yabo mtu alazimu ya swali wa mtu islam aparabaliri alona rankli. Shurutu swala, deze sharti, zijotongeze swala ho ikubaliwa. Sharti ya handa, atwaharatu mina alhadathi alakbar wal asar. Deka ujipu kamana na kudibole, kudibole, daila rayoni sajana, enamna ya uhowa, walhadathi alasar, kudintiti, de enamna ya utawasa. Ngebidoike kusina kudibole, ngebidoike kusina kudititi. Ngebidoike kanga wena jinaba, ujitoharishe, ngebidoike ambane kakusina jinaba, shautawaze nge uswati. Eabili, toharatul badan, ngebide iko mwili waha honguo tohara, wa thawbi, zenguo za hongi zo tohara, wal makan, nano vahanu ikamba de uswali yao, ngavo tohara. Yararu, satru la aura, ngebide ujisitiri bo mwana adamu ikango swali. Na musami hiri, rihimedaki kaharume namna ya upinda hoswalani. Baadhi ya wantuwashi, wa ujwa ukanda ni hao, harikabati mtubala, baada bala wabenu wahunu, hatango johunda wakaya kunu, hava yangu ikawo hatango onomu ili wahahi. Mananya abu kujajistiri wale swala hoke turengwa. Riso maharuma fiyo shambao mabadi ulfiki, ye safina, ye babu, ye ziyo mukhtasorati, irambia ukaya auratil mara, ye mbeli ya mtumshe, jamiu badaniha, dezi ungozae illa alwaji walkafain, bado uso ne majanza. Izo dezadongo mbili kamba nekazo ni hana, kabati madhara. Ama mwananya, kuna ujonda wa renge nguo, ikamba mrungu ono, ye formo ya hako. Mrungu one kulweri ya hepo ya hako, wende wapinde wa mbengo swali. Abongo mtezo mnyezi mgu shere. Kuna ujua buwe ntingo ya hako, udwa mbengo swali. Kuna ujua mwananya, wende wafayengu ikawo, eka udoshukosi jidani, mrungu jo huone ntaba mwili, wambengo swali. Bo usta, badi tawe keo dahoni, bayi ngwanga wehaweke, haka wengo zaniba langa wehaweche, na balanga boze malaika, zishuhudie swala ila. Ngabwe majini ne mazeto ani wahushuhudi yao. Ge na mnaji wanzo ujilabe wananya, ya ukayale woo, wanzo pindeheni na mnawabenzi. Ame na mna lazimu mdo pindo swali, do ubayezi ungo za hepi ya bado uso ne majanza. Halafu unude kinyume. Badala ya uvaya nguo nura, yani nguonde, riswali, si uvaya nguonde kanga rando mabareni, mananga manzo namba kami jaula, abu hava nguo hata nguro horobo nti, shawale kangu swali ngujore mesiri bango dahoni, yani savediri, si ufanya he kontreri. Eyani maarifa tuduhulu lwakti. Gebiduyo kango swali, ujuamba wakati wa swala ungia nge uswali. Eyatanu, istiqbalu al-qibla do bawsa qibla ho bawsa qibla uswali ngiyo muhimu. Kuna ujua uswali eka kutujua qibla, kuna ujua uswali eka wakutuele wakainde qibla ya lazimu ni bawsu. Arkanul aswala deze nguzo za swala ya bolo ni sakaze sharti za swala do katohara, sharti ya swala do kauke tohara muili neze nguo no bahanu swali yao do ujisitiri, do ujoko wakati unjia, do ubauswe kibla.
Izo deze sharti tsanu za swala. Ama zenguzo za swala, ea handa al-qiyamu lil-fardhi ala al-qadir. Do ulimbale kango swali, do uhima. Kuna ujua mananya, wende warenge shiri uhale ukenti, na wenga wena zenguvu za uhima uswali. Leo mgu na ripone shari, baadhi ya mashababi, wa usubutende mkirini wa halashiri wa kanti, haukaze mvuzi yolo, haukanga buhazi ya lazimu wa lalewa ifanya, nguwa himau wa ifanya, halafuze mvuzi rengwa pia, wajundo ke magunguno katina hata mbakali siomu, wajundo kampaka wa kentaru maziri waranganyi. Bali ngabu waranganyi hau he masahiri, waremwa masahiri hata minu ngebege onzi yani, ngabu waranganyi haukangwa una mahasalatini, warende hama wandu wa maharubaini na mahahamsini, yalama ondo, watonge zaka kwa shinda walimbala yode mana ramoka alqiyamu lilqadiri filfal ngebido ulimbala uswali ngebido ukime uswali eabili ania dote nia nia yonungo ikaongi yona kasara tena ngeona nungo nyingaru mweduni wananya ngarisomao na mafundu watu ukaikamrungu swali innama alamalu bin nia dote nia ukanga mswali mitodo mwambia nukaya minga mjosome se namna na soma na fudu wangu na ilewa. Eziyo pia za mukhtasarat. Irambi ya ukekango swali ngebido utenia. Imamu Shafi ikando rumia wa madhabi yae. Hambe kango swali mduta mkwenia. Baingwa leonga rambi wa ukaya. Timpa kaudo tamkwenia. Timpa kaurongowe. Ngojo jwa wende bala Allahu Akbaru. Babu wanjo msirina wando wa sajwe. Ngeya jwa kabala nga mswale ya dhuri ndo. Eya jwa kango swale la ansuri mbani. Wananya enia do uoni sakabanga mswale ya dhuhuri bo mnyezimu nga mswale ya dhuhuri rakani Allahu Akbar yaweka hununi ya ukaya usalli fardhu dhuhuri arba rakaati halafu rijali soma ukaya ngebido wambe kawe imamu hawe maamuma rijali mba yo mafiti yabo mafitije nangabo imamu de ubaliyo wanru maamuma de yabaliwa shari jari somo kale oti mpaka mwambi abo minga mambo kaya ezio razi somo madrasa no bani mazio ntwamba izo rasoma Egypti izo ntuta hanzo zishuhudi nga mambo enamna rasoma uka ekango swali mruteni ya mwananya mtukufu ne hikaleo mwananya Islam huono ukaya leongo njo msiri uswali adhuri tenia bo mnyezi munga mswali adhuri usalli fardhu salati dhuri arba rakat ada ama amuma hau imama lillahi ta'ala Allahu akbar ngaba jo jambe zandra boto ambatu antuka minga mwambe ni heli ramba ram minga mwambe ni namna swali hauka ekara mba inama al-amalu binniya gojo ndamdu bala ngara hadiso bala bomse bala ujua no bala ngabdori uwe presida wola bala jao hey banonu wakimuo Allahu akbar e bala ukunjo swalani hau bala ukamba Allahu akbar le siyasa wakahifumbu ebala hunjio swalani au bala hukamba Allahu akbaru hesi ya sawaka ifumbu ngao msiri nileo ya misiri rende hade santri ya ukalizi hale mtu mamade ya doka mtemizi ya doka mkalizi leo hata siwa mtu baba ngondo mdu hare memu ananyale fu ngondo nkandwa mdabari nkandu mdabari hazendevu mdabari hajau huisha mdu akimula astagfirullah Allahu akbar mtu kubali mimi wala mtu yelewa yode mana numabionu kaya aniya do mdutenia nenia do unilia ukanga mswalia dhuri au lanswiri au magharibu au lanswiri au lensha eyararu takbiratul ihram de Allahu akbaru ya hadaila yefasiri ya bala hindi ngwambo Allahu akbaru ya handa bala ngwambo mnyezi muka tituru kwe dunia bana banga muhadisida minawe alafu ujo unamruhende hazini. Bofu, chile mewa hata haja kantiwa iriju. Allahu Akbar. Asini kefeile. La dernier feila. La dernier. Ngo hundro mru haja kantiwa la hata. Hakantiwa la. Allahu Akbar. Ariba la ale mewa. Alafu ujo unatanguso. Alhamdulillahi rabbil alamina arrahmanir rahim. Hai, namu kirathi. Kirathi mloka na baraka. Kibide kango swali uke. Vrema wananyangu watukufu. Urende jizi mloka na balaka. Haya leunga rituwa baka ya ha. Vaneni ya rambo muhimu doroni. Ye rohoni je. Na mrieleze ni mwamboko muhimu doroni. Rohoni na sira mweka unjo msirini. Nge bidwe roho wa hiko msirini. Na leunga rinjao msirini ze roho zatu nizobanze. Leunga webo mswala juno ngotofikirize tabulo nizo dawene mruma hao.
Leo nga wabu msala juu na ngotofikiri henu sikuwa jandarmeri tungo kule meo mango. Gea mongo jonilia hero hoje. Nero yu ijaya. Aboho zita mkuu wange husaidia o iko rohoni. Ngejo ulisaidia iko rohoni. Hauka ekale wamda uka na baraka. Kujiunruka ya misati tena Allahu Akbaru na bale roho. Emana ya toni zisa maundo. Ibo mana tafadhali babanu. Vane kale wo ngari oniso wanadam. Ya ukawa eseye. Ridorongo weni ya. Iyo tafsiri wananyangu watukufu ya ukaya ile imani enjeze. Haukaya ye maundo leo ngari ya wano ngabo maundo menji. Ngari sufreo. Ngasina maradi nyingi na mangalia umaskini ulio. Vanunga wanadamu ikauze tabu wazona kwa tujua nguwa ndonda hu. Nguwa hundwa mdubo mze akanta fikiri hata hapete plo. Halafuja unambia ukaya. We mdu ikau uka uja ujuso hamfu ndo aswali. Hasibabu mafikira utukanti uso paratama hata. Vanu mdu adhani. Nancho shukuru. Allahu akbar. Abango swali abango shukuru. Sheka uhimi. Kujifanyi ya usomozo la unisaja na kwa wakati waka utawaza humeaze duwa. Utawaza wala uhimi. Ashadu ala ila ila Allah wa shadana muhadu rasulullahi. Allahuma jali mina tawabina wa jali mina badika swali subahana kabia mdika utimizi. Hunjia bala hunilia. Ngabu wanrojo mabia ni ukenia yoketi muhimu. Na mtonjia. Nana ikawa mabia ni tena unrudi mwabio kaya nane kari njo msiningari hadisiyo. Atangarijojwa voriloba late na rudwambe za Real Madrid na Paris Saint Germain na Marseille. Emana leo Imam Shafi weka jaka mwade. Imam Shafi kajaka mjufumwe sakamba ukaya na msomesi waze duwa. Hauka leonga aminu kanga wanduika ungo swaliyo jaka. Wallahi lazim gojo unamdua himingu swali. Na balero hoke tibala. Halafwe imama soma o magungunoni hamaruha. Ha? Allahu akbar. Kubalika tibala. Yode mana unisoka ya ye imamu swalizo. Ya imamu swalizo ngebidio ikeyafanya taratibu ya rameno wano. Hauka inga udungu imamu somoro. Bahero hoto kabaleto do jibwa. Mashallah kurani unge jibao. Shangalo wakatunda paramdu bala. Alihamudulila rabi lalamin. Aramani rahima. Ata oto junu nangoto siwa. Kwandiso fikiri. Hele patrola ya ntabisha o. Hele zenunguzi nuzitabiha o. Ngawe na randevu. Badiwa imkaidu tobe zaba nubamanzo nrohe. Halafuna mkerathi. Bakarti wakatu wa ulabani. Hede manamboka ania domduteni. Riso muharumwezi yo izorazumba wabu mabadil fiki na katha. Ambaye nia do waainisha. Do ambabanga mswali swala katha raka katha. Imamu au maamuma. Usali fardo salati dhuri arba rakat adaa. Maamuma u imama. Ngabu wanru njamba yo kekiri. Ngabu wanru ajoja msumwe nukaya. Ye nia toteni ya horoho niwe njamba izonda wabu izo kweli. Shanga aminu kale dunia lale o. Yabunga ndo rabu liberte ya nrabu. Liberte ya ambi. Haukale woo, eswalanga ratungo uswali borto duwa rifanye. Shawa nadamu, ikaundu alazimu wa swali, wakane ima narumwe swala nguwa uwashashi. Eyane kiraatul fatiha do usome fatiha. Eya tanu do usoma gungunoni. Eya sita do atuma anina do utulifu. Tuma anina, wakati wasoma gungunoni, utulilio magungunoni. Chatido kamba Allahu akbaru, Allahu akbaru, keha mabalango fanyo spori. Ea saba al-i'tidal. Wakati wasoma gungunoni urudure jayuhime. Ea nani as-sujudu sujudi. Ea shenda al-julusu baina sajidataini. Ukente arumaze sajida zombili. Ea kume al-julusu litashahudi al-akhir. Dokante arumwe tashahudi ya mwiso. Ea kume na mweja as-salatu ala nabi. Izo pia ngari juwa uze nguze na mnarswaji. Amma ngabo zilo muhimu. Hindide zimenya uze swala. Ea handa imenya swala al-kalamu la amdi. Deka urongo hawenza. Deka hurongo wanga uswala ni hurongo wa makalima kana mana. Ea bili harakatu mutatawalia. Deka udisimidi somiraru. Yani wende ufane nungu zabatani. Ngojo na mnungu uswala nige balangu tokuwa. Sende vuziru ngeba. Bumse. Wanga uswala ni. Haukundu bala Allahu akbar ngeba ala ringena ndefu nkungu to. Mashallah. Haunga wana jaya ketu menye swala. Hei narki ya urudazi komea. Na mkira zunduka na baraka. Nga uswala ni ngebido baina ya hago. Wanadamu gebdo baina ya hago na Mwenyezi Mungu ujaileuka shetani ya tibire entre yaona na nazila nazila pia manazijao paske kartina imani njema maislamu imani zatu ngizondemevu
Maisilamu imani zatu kazisti, yani kazisti njema. Yavoka kazisti njema, karna ujua maisilamu. Rijete na rineglije ze adhkar, ikaundo rasoma neze madhahibi za hatu. Izoga yejo uzidi shaula uwade ikaundo ulo harumaze roho za hatu. Eararui menya uswala al-akulu wa shurubu. Deka mru hali hauhanu. Ngaba nwa joseke ngaba mru ajuha mwe ajuhu ula swalani. Ngaba nwa nunga ulo swalani. Eside ze mahari biza Ramadhan. Mru enda renge ntede yale. Katutua kasi waki. Yabali ye. Ye tamu ya hentede ila njo swalani yake ula tulomu. Amin. Zongarizo nao wanunga zirendao. Yeside mwana nya mvura msi. Yenda vuro msi ya bala levu shela jaima. Allahu akbaru. Na levu shela ngilo hanyo nyange tuwela. Yabwe swala keti swala. E yani, tarku rukunu min arkani swala. Deka mruwa ranti nguzo. Mengo ni maze nguzo za he swala. Watkufu ya formulia uswali ngariju wao. Mwede na mnaraunisa. Ukaya do mrutoti ya niya kanga mswali. Lewa mswale maharibi. Uswali fardho swalati maghribi. Thala thala kanta Allahu Akbar. Ngabo wangu wajwamba katimpaka wambe sharabu isho. Timpaka utenia inji utoduru wama. Allahu Akbar. Haini mrunge na hake namna ya soma ni namna ilio. Wakati wamba Allahu Akbar usome dua uliftitah. Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi kathira. Wa subhanallahi bukuratan wa asila. Wajat wajia lilladhi fatra samatu aldi hanifa muslima. Hata utimizi. Usome fatiha nesu. Wakati wasaharu mwema gunguno. Wambe subhana. Rabbi al-azim. Marandaru. Zabari. Hauka eka amba subhana rabbi al-azimu marandaru. Balahu vtulia. Sami Allahu liman hamida. Rabbana walaka alhamdu. Balahu wahi utulia. Husosi jidani. Wambe subhana rabbi al-ala marandaru. Ukensi baina ze sijidazo mbili. Wambe rabbi gfirli warhamni marandaru. Uzambe marandaru izopia. Yabo dojo tonge sawa na nyangu watukufu. Ukangarjo uwasuli daraja. Ya yuko ambale wo. Ye swala zatu zirengu. Ngabo baadhi za mula hazata lazimuli zambi. Baadhi ya wananyatu wantu wa sheika wo. Wajiba liberto kangu wajodo wanjo swalani na meshi. Halafu ngabo baadhi ya mafundi. Wawambia ukaya meshi ye kamenye swala. Minga muzi so suala. Ngabo hadithi ya mtume sallallahu alayhi wa sallama. Ya rambi ya ukaya, laana Allahu alwasila walmutawasil. Mdu yati ya meshi, na mdu yati ya mtuze meshi halaaniwa. Halafamu zisoma fundu wangu ka emdu ya laaniwa ya ujwa uswali. Eba numru, ya laaniwa ni Mungu, ya ujwa uswali. Kwa masa swele wa mtu merijoka ujari mkathibishi. Rambe na riteme shiri swali. No, ya bobo ataze meshi ya bobo utizie. No, sepoenda swali. Tujuangezi wajibi. Yao, ntujua la churuwalu. Na umasla, ama karna ujua urenga. Zihaya wa nafsi za hatu, zirte haruma edini. Na mamoro, njamba meshi umenya swala. Shamru ya laaniwa, uomri kao mnyezi mgu kamlaani katuma angalia. Mpaka utowaze meshi zila. Ya bolera wabalaze meshi anjo swalani, mnyezi mgu katuma angalia wala katunote. Mulahadha wabili, doana nyasi mafumeri, mavura msi. Uhune mrundi izo harengele tuba kwa lahati yomu, bala Allahu Akbar. Gebala bwa mzeye, ye mareya msi ala ya shinjiano hanwangi, wala dhali mumin katujo hata amina ya hamba, au kangurole chako lala jala mtishio msolani. Halafuna mtafadwali. Bakari na ujo urenge swala inurifanya hama linudangazo. Mimi nga mikontro kamriyati ya meshka na ujua ya swali. Haudunge hadithi ya mtume. Mtume hamba mriyati ya meshi halawaniwa hata mpaka hato waze meshi zila. Mtume harambi ukaya. Mtinjio swalani wa antum sukara na bomlewe. Nangarijua ukaya la durogu. Akanga wa mama na wa baba, ikawa utawa, wademsi nuatile shahula, hako msi ulangu wa nike force. Ngabu wa nruika ungu wajota uwa, yavure sigareti, nuatile mbahiru. Aborelo wakalulo drogu. Karna ujua wananyangu, rirenge usilamu rifanye tabuhu. Ekango swali, jipuka mani nuwana mazambi watiti ikawa kwa tina maana.
mulahadha wa mwisu watukufu. Do uoni sauka ya swalanga mjofanyaje ni kane imani. Eka mwazo kane imani swala do ueseye ujokabano swala valango hadithi na mnyezi mgu. Valanga wetupure na mungu. Valanga ono wakati kawe kahuma bia mwezi mgu tongoza hungu jozikia. Halafu kuna ujua wananya watukufu. Ueseyenga wa swala ni na udofikiri nongo za batani. Na udofikiri hula na hula. Ngabu hadithi mtu mamboka idha hadhara al-ghada al-asha fakaddimu al-asha. Eka wajasha hula na mderabu zinga mswali bale fasiria bala. Mtu jondo swala ni mdofikiresha hula. Uwa mtu mede hamba. Kwa jambale ndo wa swali uketi bala udofikire maisha. Dawe tawe maisha yao. Yao ya mgudu ya johuba. Nga uswala ni mbe usomungu, uswali swala ya krengwa, uswali swala ya kweli. Wa usome Kur'ani, usome heroho. Ustadhi watende uriswali zao, rengeleza urite imane kanga rishowe soma, hataridwa tizimuha omwili watu. Yode namna ya lazimu uriswalize swala, nga rombao mnyezi mungu ikeze swala za hatu hizo, mnyezi mungu ujozirenga na mnyezi mungu ujozikubali. Watufu nga rondora mali zedarsa, hauvesha marahaba, wananyatu wonti pia ikao dualova moja na wasi. Ama wananya tivenze nina hani zemba izanongo mbili watukufu. Tifanya jitihadi ya ukaya lazimuri jere. Basi enda pinde mama siltipli. Mbanuo. Siltipli wa mitaru madarasa. Hake ntipa mjina upindi sapre. Halo enda bama inasubwa. Halo. Na Musa miba chef directeur wangu ajaja haya sinandongo onekana kanza nioni se wananya ari kwamba haino sikunga rehabilio runde taratibu namna rtsodungama nao ambari sita mabishani avenge ngamjoko anada monti pia sortu alioma orevan wakati wa mwiso unu ngaoni sao kaya kwa tushinda waparao kwa tujibula jaujao avenge wananya tijitolea. Ni mwambie ni sukutaru tazi nuharuma mfumu. Mruna ikienduwa ni mlo faranta. Kamnungu paro mnyahe. Na mwambie ambati mpaka upare ustazi. Haini mfumu raro. Ani haini lwendi. Na haini meru kuredi. Na haini vandoredi. Rangu 5 du matin tosolio asubuhi. Hata mpaka 11:30. Sibuwa wa mlango wa hangu. Haini mrulona zetabu zaahe. Ngujojwa hujaha nafasi. Nga mjore sevo wanru wauti mpaka unipare, wambe kujani parisa wa ulo maori. Nga mregezo, ukaya lwendi, merkuredi, vandoredi, nga wajofanyula, nga rjo ufanya publikasyo, chati benzeni zambebano wampublika, haini mfumararu, na mfumutanu, na vandoredi, tibu wawo mlango, dahoni hangu, ni mlio pia, nga mweshi pamanzi, mrejabo farmasi ya pamanzi, ya uzisa mtu kantane da ustadhi Musa ngujoni siyo. Kabati za uka urenge randevu. Nga mjore seve wandu rangu 5 du matin toswale wa subuhi. Hata mpaka 11:30 za mtana. 11:30 za mtana uheya. Abunga mwendo na prepare. Hauka ya zelwendi, merkuredi, vandredi. Izo siku ikao. Nga mjoka udofanya hazi. Harumetele. Zedarisa za tungezireje iyo hotele. Haini mfumraru. Na merukuredi, na vandredi, zedara sangezi jo ukaya hotele, abo ngeye mru ya tini pare ya renge randevu, rangu 5 du matin, nga mjore seve wanro da honi hangu, utambe hunipara kwa niparisa, mjo da honi hangu, kabati tabu, komrajo huteza shere, ilakuru rengeleza, rifanya hama, sali, rihanti naziri, nga mjo kanti, nga mitayare mre seve hamzima mzima, nijue haini tabu za manadamu, ni mporte o msada njo msaidi. Wala, mroa tambe ntu huja banti na veero hauka njabuwa kliniki ya urenga mapesa. Nga mzambonro, njambe kati jati zungu wa mru, haniba enero ntina urenga, nga mjorenga. Shanga mwambi yokaya, mru ya tambe ntu enda oha ustadh Musa banti na veero. Walazi tipaswe mru shehito ukaya, ntu enda higo banti na mbahiru ya humfuba. Yabonyi mloma ore, na mtafadwa likera ngule wo, nga mdojwa mdi wazee numero. Mru na aje. Pamanzi. E kazi pasa ukaya mru huo.
nifanye randevu ya duwae na mfanyo dahoni. Ngarjo uhadise na mnarjo uvira hatari risaidilani nonende na mfanyo duwaya hodahoni. Sharangu leo, si wafikiana na madamu, ngaritofi sabilillahi ya nyumba ya hatu, haini mfumraru na haini mfumtano na haini vandredi, ribu wale bandala hatu, ribu wela kuru, eka mjaho dahoni nganyi hamanganyi muhanyu. Eka mjanga mjojo uwenshi saa muhanyu, ntumwa mbia nika mjoba mru buwaso, mrajo jamba rende ya watamba majikari jabolo, njamba mjoba mru uchai ya subi, senkari jumatajo uja, njamba mjo hula madipeni ya ntibanu, shaizo njo usaidi ya mru, nga mjo huishilia, nga mjo porte solisio, heki ya sinjo ushinda. Iyo nukto ya handa. Nukto ya bili, wananyatu ikaundo watahau kanende na fanye duo malahoni hao. Nga mjore nga uskuzima haruma mfumo donjodo deplase na njama laho ni mawandu. Kami mwanadamu, eka mru katusikini wa mruji sikinia. Eka mru katusikini wa mruji sikinia. Nga bajoka publika soa predarasa ya ukaranguleo wananyangu watukufu. Zensihu njo urecevo wanro hangu nyimlo maore de zelundi merkuredi vandredi. Hatartobuwa we santri mana insha Allah ye mfomonti. Nga bandao bandiswa hazi, nga bawahau jumba hunu maore, lauzihi rahe Qur'an, rihunru plasi, mnyezi mguna wabariki, wartole plasi, warinika, risarifanye makartasi pia ya sharia, abunge andora wahe nyumba, speciali ya uzihi rahe wanruhe Qur'an, abunge zihazi nge nasizao, nge zandisawe samdi, ya abunge ya abu, hata esante rijoka uwa kwa itamirwa, shatibuwe nyumba ya hangu, nga mjua ujua hujaha nafasi, mide mwana nyanyi, mrumisha hangu, wode mwana nyanyu, nyonti pia mruati jebanu, ambabanu jau, banu jau, no, eka mja na mke hama nganyi muhanyu, ezilera hizo rangu, senko urju mate, hata mpaka onzo redmi. Shanga mtaho sama, ka apartiri ya midi, ntina ukubalini reseve mru, haukanga minafamina wana. Ya vobaldi ya wanru, ika uwa wastarabu, wahamba ukayabo tasimi hanzane ndehazi na bomba mjoja premidi. Ngojojo uone fundi mruaji kabastabu. Mimi timbani programu. Papa. He na fasea hangu. Merci. Mima mjojua. Ni mbeni programu. Nto uva pre. Atan. S'il te plaît Fatima. Ziyara buzi ni malize. Haya. Ekale uwa na nyangu watukufu. Riwasuli daraja ukaya ribu wa milangu. Yabo zilera itondi izora hamba na mkerathi. Ojoka anza ya mvwanie zinruaji ngujojua ya mvwanie. Ojoka utahaya nienge ngujojua unienga. Shanti na ureseve mru bayi nguwa tijima na waprefe. Ngabo urgency. Mimu anadamu. Mimu ikawondo nijuwao miti inyama. Ngabo urgency. Urgency ngabo manadamu ikawo hakika zenongongi zonziro. Katiwa ulinda mfumraru, hau mfumtanu, hau vandredi. Nga mjuelewa. Shawallahi, utende humanane mrummenga wana usiwa, reuja unambayo urjansi, banti na ureseve, eka yumba unono kami mjewi, ngojojua undenge foto, upeblie Facebook, yyo problem zao. Shati mambiani, nga midirekte, tizele zababu, heni wanzo ya elewe, ngujuelewa. Wananyatu walio faranta. Nga rombo mnyezi mgu ka insha Allahu, omwezi wa juye, kona uhisa kamu wa vende, garjo onana, rawanyimlo la rinyo, rawanyimlo faranta. Yabo nga wanruenji wa parao rito uwarenga. Haukaya, warungu wa jau hundahoni, odahoni, sinawujwa nga mzungu wa mlunga mumsome, nrudindo renga telefon. Yabo nga ronoka ya, garjo peblie bandu ya zilera, za ubanafaso wananyasi walio faranta, ukelera inu nga jojua wahiri. Ngarjozi peblie, bayi nguwa maudu kamuwa venze, ngarjojua rizambi haruma edarasa, shangarjo mabiane zilera mjojua mpare, haukarisari vumzo alo maori. Yabonyi mlo maore maude kauni hiri njarenga, ngojojua unde, ngojojua mbe haini rongwe kaudo uzita hao, shantso nefaida uka untabi sharuma telefon. Zabari, haukaya, ngojua dahoni, ngojojua huche. Amjoka yon zero, mana watu aloma ore wakawazea ukamide urengo gari tidonjo malaoni hao nifanyaze duo. Shao wakati ubuzu. Shao wakati koturu husu. Shao wakati enafasio keiti. Ngabonu kutoya saya ntahari inahanisi. Ngabonu ngoi kawandu wakawazea. Enungo hiyo ambesenge joka uzi. Dokaya ngabofeiza Qur'an. Ikawu wanada muohu mkiluazo. Wodo ho za uhoa na hunwa.
ameta abuili yu wananya, doka zefezila mintine mashini ya ufanya zefeza Qur'ani zili. Oanru wafanyao zefeza Qur'ani zila maurebanu nguwa huzao feinzima enero. Ekati parama pesa mujua hendati hulu feiza 200 euro, 300 euro. Tijua tizi hanti bani maislamu waje kabati ujo paramba, tiparama bato enero, shami uzito wabure. Baada yabo, zefeizo ranguzu zijizihisa, bangu wanga buwanada mleo kwa jahile wabona mbazihisa, mana kwa jahile waka minti na mashini. Zilanga mwendo nehula nejane saidiye maislamu. Ya wamdu dino nisokaya. Ekawa mdu alazimu urumili wa feiza Qur'ani, ngo amju hambaye maluka ya huzao zefeizo wende wa hule. Usijoja urengeleza kwa wanadamu waka wawahi, waelewanai ya ukaborengoze fezila nime manakauzi ule kama ulu. Tifanyadu wa sundumdu wa nikama pesa mujo uyarenga badala ukandenge nrumie, mi uyarenga tendeti hulu. Feiza Qur'ani, za 100 euro, za 200 euro, tijati zilisho dagoni, waja mrubalanga arumatabu, tirengeze fei, tifanyama ja Qur'ani, tisomea timnika, shantine mashini. Gamjoka pamanzi, gamaluka wahuzao, kwa mbani gamo mruhuzo, shantina mashini. Yabu wananyangu, rangude lewo wabu watoto hawaelewe, ekange bidii ya urumilu wa feiza Qur'ani yosa wanadalao. Na mnielewe Fatima, sinu trouble pourquoi? Attends. Rangu lewo nge bidii unielewe mwananyangu Islamu ya ukaya, nga midamina weni usaidie, shazila zitao maleka ntinema pesa, ntina ujwani usaidie. Jana tika usaidia. Njamba abo maudu, eka Ben Swadiki, eka ya Ismaila Musa, eka wao, wa mrajabe ha, tura saero ambana zihulwa feza Qur'ani, amjuhula nzi yensi, shekantina, kena utongeze keke nyamise, huambi wanuka ze feza Qur'ani zisa. Basi ononga buwanada mwika ole wata, bihaze robo na bakaya, ze feizi isa. Izo fei, ika urizulumia za emuwa za tura saero, izu ngarugulao kwa mbani, ngarugulao pamanzi, ntine mashini abu wanruwa ilewa. Ya utuwaza ilewa yyo problemi zahi. Eza vili, vanuna mwele ukaya, ekamru ande ufanyu wadu wange bidon mruwa hule dalao, valati oblige funja husaide le dalao. Vanuwe malalao yanu, yanu mihendati hulu bazari, tijati saidiyo wano. Etwabie ya hangu, ekati fanyaduwa, ngabo mruwa nibasa ero, tirenge ahadina mgu kami urenge senkantero ti hulu malalao tisaidia wano, ya we senkantero ndi yonko hirumi. Ekati volo wa di ero, tirenge miyadika esenkero yode hangu, esenkero yonga mjita sadakio bailati volo. Shawe kanja wolo, haba mdu kandana hule nifanye. Haba ntila kwa ujua wadana hule dalao mdoka na baraka, njeni henti, wana ba wanadamu tiona maleo kwa jajibi wanronronro, wana wambia ukaya, kabati buhuri, buhuri yontu hula unu, si hula rangoma siwania urulu Dar Salama, shafuna ambia ke buhuri isa, tiona ma kwa jajibi wa, kesubidi mji hasira, yoti buhuri muhula uisho inu msaidi wao, shakabati. Engezi kaya tijomnikani. Abu ngeye, tika utahana ni zenongo hiyo, meso kangu wabenzi ngarjo utowe zilera. Za hoa na nyasi kao, doa lio, isha Allah utala faranta, elera wajo uriparisa, haromaze telefoni, shado umambia ni tena ukaya, haini mfumune na ya hoa yorepo. Tina ufanya darasa, tina ureseve mdu, itoko yonti haroma telefoni, wala tina uwe nyumba hangu nreseve mdu. Haini Yahowa na haini mfumune ekanja kaiza mrurandevo mruati jehangu batito mreseve wala mruati tabia ahiri banga mjodoba e telefoni izo squeak out shanji hazi nga mfanyoze hazi izo ntupi ya badize ya huwa nemfumune izo ntuika unga mjoka anti nivumwe mwanapavi zentundaru zilo za marato mfumraru nga mreseve andurangu senkori duma tata onzweri Nlawe ya botu razori ndenge barji nendo tele. Nafanya darasa rangu katuroe la tampaka 18 weri. Ninjie hazini bo masi watabotasi. Shanga mfieri. Shaye mfumne. Ne ya hoa. Na mtafadhali. Rekashe hau sharifu. Mrajo jamba mimjewiri. Sabaki wananya. Gamumbu mnyezimu ikuwa na damu waelewa. Walaika kwa tuanza waelewe. Kwa izono ngozinu waji. Abongeye. Mnyezi mungu jorivukisha sonti. Yari jaili ukaya zopia za khairi wananyauzi sa eka si urjan ze urja hizo tika udo jibwanizo sha ze urja hizo ngezi ton rohombi abasa akango hundu mbaira mdu mesaji ustadhi apel mwa urja kwede hundu ila stuari kaka itina faida bali la suala landu ila kabane mdu mango nifaya kaza yabo ebidi nifanyi kutu
Ça veut dire urgent, utongo tika usomi ya mnutizia, urgent, mana utongo jao. Eka urgent, mi mwanadamu. Mi mwanadamu, miti inyama, nga mjoshina njoka yunu urgent. Shaze urgent zanrabo, ah, je suis désolé, nyezi mujoriba mafikiano, yari jahiliye, wananyangu watukufu, ngari mrasureo ni uka mga venzi ya ukaya. Inshallah utaala ngarjomba ne madati o usoniho, sharakartu tuwa madati, sha inshallah wa mwezu wa juye, nga sinajua mwezu jao uka mga venzi, ngarjoka larinyo. Haruma siku 15 rohe yabo uja Faransa kartujwa Faransa ngarjufanya emua kartujwa plus ke sam yezi ngudi ajwao sha al muradi zenongosa zisa pia shema datinga mjo ya Josonio kartutu adata basa mrajo jara hafilishwa rahano mandoni sha muhimu insha Allah ngarubo mwezi mukaya o mwezi wa juye nikanga sinamuo karafa karti wa wale ngarjoho nana nyimlio Faransa risaidie wao rijo ushinda kartu promete kanga rijo saidia le 2000 personi kaundu wa risiveo baizo nabu ngarjo saidia wa mwezi mungu wajo watini ya riski wasaidie marahaba menji wa mama wa baba wa nzanu wangu ikamba de makaurilunga wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh tini sailo Ziara buzika sudai kuma pre renzo. Sao hindi? Ha hindi? Kura de mwema orijini Angura zaliwa wana Fatima Ima iala wapia Kusona mbuna Shavona tawakalino mukajaho mojibu anerea mwana Fatima azini biza vira pia So nangu nande Gamani wa ni toa, mungu jo
emaia la wapia yuso namgu nambe. Rinoze mwana yurusila, fadila na mwana maina, waketa maya ya haku, nafumina na zemuro. Nafamema, alo, shangutua. Alo, hindi. Uzade mwema urijidia. Halo. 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 Yeuso namgu nambe. Usale mwema unishia. Yeuso namgu nambe. Alimba. Alimba. Usale mwema unishia. Akuna saliwa wala Fatima. Yemaia na wapia. Yeuso namgu nambe. Iobao riloze wana fadila mwanina wake mama ya yako nazimi alo kana baya peruzi kana orva orva kulmon orva kulmon. Demain, on s'allie, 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 on s'all